blood moon ndo title ya yani ya kivumbi alohi. Right, ukiona mwezi umekuwa mwekundu pale vi usifikirie ni kwamba Maulana alioja kuomba ukiwa vile. Hapana, sababu ni kwamba kumbe pale vi kuna nyang'au upande pale vi ndugu na kuleja ni wa Los Angeles aliyekuwa pale vi. Na amezoea nyakati zenyewe hizi za mausiku usiku ni kujua kuwatembelea wenye na bomo haswa wanajua pale vi Mwarabi ni wolala. Naamini usiamini, kauzi amekuwa pale vi ni wrong number. Kwa sasa hivi mauaji yashaweja kuzidi kule mtaani. Walohi namna gani pale vi kwa moja kati ya gymnastics zilizokuwa hapa? Uti kawaida pale mnati vipi mambo? Alikuanga yueleweka yeye mwenyewe pale vi ndo mambo kusema cheki. Zoezi kwa hili gym manze ndilo lilikuanga pale vi lasemekana ni wagwanga. Lakini ukweli na uhakika ni aje, ukasikia pale vi mnati ndiye alikuanga pale vi ameeleweka haswa kamze mwenyewe pale vi ndiye mdiangara kuliko wale wengine wote. Asanta. Right, vijana namna gani walifanya zoezi kusema tosha? Uti hapa hivi pale ni sparring pale wakiwa na mtu wenyewe. Alimtoa ratoara zake manze pale vima kushoto kulia. Right, home of the light heavyweight champion ukilipenda wa dunia. Asante tena. Come on. Wa mtu wenyewe kando. Ebu amka baba, wanga unasema wewe mwenyewe ni mnoma. Baadaye haisuru pale vi kumbe ni aje bado pale vi jamaa yuna na rinale za venye na bomo pale vi angalioja kumtandika yote mwenye angalioja karibia karibia. Siwe na habari lolo maskini pale vi nikakueleja haswa kuna kauzi mwenye na bomo pale vi aliyokuwa pale yuwa wapenda hawa cheki. Avunja na kueleja pale vi kiatu ni chuma. Ukicheki vile, brother nakuambia hapa hivi muogope. The killer ukilipenda. Na kauzi mwenyewe manze pale vi alikuanga haswa na matako ya kuja kuwatafuta wenye na bomo pale vi wanajidai wao wenyewe ndio machampion hapa gafra. Ala. Yes, mnati hapa alichanganyikiwa na akaja kushindwa nani wa mwenye pale viu akamkwa hili gym. Yaani, huo msiani gwai namna gani? Kaingia pale viu kwa change nikaja kufikira ni labda mmoja miongoni mwa wale wanafunzi haso hakuanga pale viu amebadilika kidogo. Siwe na habari lulu maskini pale mambo ni kinyume na matarajio yake. Cheki cheki urudi pale viu kumbe burungo zishaweja kutapaka hapa kidogo. Walala, ndani ya ring pale. Kisha. You fight well. Aha. Champ. All dressed up. No place to go. Aha. You don't have the killer instinct. You don't have the killer instinct. Can show it to you. Yes, maybe I can show it to you. Oti alioja kumuonyesha manze pale vile ni mehema. Ingawa pale vile kama kawaida pale ungekam kesho. Kumbe gaidi na ya hataki kesho. You ajua leo ni leo. Wah! Goma diezi naba. Kila tunivote itiki ya muruki. Wacha. Atunasema nini wewe? Ala! Unafikira pale vile naweza nitisha. Lakini. Yes. There's blood on the moon tonight. Wasikia namna gani? Have you noticed it? There is blood on the moon tonight. Iyo ni kumaanisha namna gani? Otoyo! Kwawe! Wacha kusileki. Uyo ukisikia pale vi ni moja miongoni mwa wale marong namba. Dadi na kueleja pale vi kweli mse, yani mshenzi mwenyewe situ cheke. Cheki! Kalianza kuzuka. Makosa makosa kumbe uti ya kifikiri hape vi mambo ni mchezo. Kwanza pato wavunja haka uja kuelewa kiatu chenyewe pale vi ni chuma. Katambe! Woi guy! Yoni buti manze jamaa yu ikoroga koroga kama mwiko. Angalia ndugu ni kudiangara. He? Munati akashanga. Waiguru, hii ni yenye uanga inajulikana bila mpango system. Baba ni aje mambo pale vi kaka mwesileki na kueleja hapa vi utatoka ukiwa kibogoyo. Zaidi ya sana ukiwa maiti. Walalai. Ayo bana. Wololo bana za kamu kidogo modhi namna gani toka nje blari wazimu wololo na bado mambo jangiri bado pale vi yuwa mtuwara tuwara mbiu mbiu. Ala iko shida ndugu. Yes jamaa mshenzi pale hunierewi huniamini ama pale vi ni aje? Yes ni mimi sasa wanga muna jitabua huku nyinyi ndiye ma champion lakini waiguru always a turn lesson two. Yes, sasa hivi nani mnoma kuliko mwingine? Chizi mtaani manze pale vi kumbia lojo kumonyesha wacha upuzi. Huu ni ujinga sasa uko nao bana. Wanituwara tuwara vipi cheki. Manze pale vi ya kinyues brother na kuambia ni aje. Wa, kitiki nafanyo wa ukuni. Wacha. Kukuhura na kireke ya kuhiri umereta upuzi. Waya cheki. Atinini? Walala. Kisha, patu wapare. Vidole zenyewe vile vile ni chuma. Otoyo na kuambia pale aliweja kuona roho yake maskini pale kwa vidole zake jangiri. Ukavawe. Eh? School's out. Safi. Yeah. Sasa nani mnoma kuliko mwingine? Kuja hapa nyangao. Nyanyuliwa hima hima ruru maskini wa Mungu mtoto wa Maulana. Sasa nani mdiangara? Eh?
Wololo, hiyo ndio job yake palivi huyu chizi mtani. Na amini usiamini sasa huyu ni jamaa wa kuburi palivi kuja kuangamizwa manze palivi kwa ruga kama hii. Hii ni story manze palivi haireti heshima sana sana palivi kwa kikosi cha wana LAPD ukilipenda. Asanti. Rieta, ningware kesho yake. Kimcheki palivi kumbia liye na helmet na kabai koridi pale. Alikuanga ni moja miongoni mwa waliokuwa palivi ma detective. Detective Chaki, alikuanga ni moja miongoni mwa wana, yani mwana Los Angeles Police Department ukilipenda. Na waleo hii, msei palivi ya shaweja pokia ripoti mbaya. Kunae mwana champion fulani palivi msei ya liweja kuangamizo upando pili ni kule mtani. Wasasa, oridi mwana ume palivi na weja kudundare area za nyewezile. Eza idea sana ni kuja kuelewa hali inamna gani. Aha. Dunda inadi, alijua pato oride palivi kumbe ni yadzeaje. Masanse wengine, wako githa dendere, tumbuisa. Oh yes, ni yadzeaje wase. Kawaida palivi detective Chaki, alikuwaga yuajulikana pale jaro zake tu palivi ni maukumende palivi kuja kufanya maje kina katharika. Hapa nako, dunda inadi alijua pata mambo ni kinyume na matarajio yake, imagine. Chatio! Aya. Kagole, shika kitu, we ni nyanga ukweli. Hata daktari palivi kweli yuaona ni aje hizo ni jaro za kukatia nini? Asante kisha dead boxer Eddie Cunningham 33 years old like... Wasikia namna gani kawaida palivi yule boxer mwenyewe ni aje alikuanga wa miaka 33 na imagine palivi ameua wa kiunyama tena cheki cheki jamaa hapa yuna katambala chenyeke yani kenye palivi anakunja kunja kana badilisha rangi aha it's just story gani guts. Yanu mse palivi ametandikwa hivi. No chance he left for suicide. Na imagine palivi hii haisemekani palivi kuli jamani kujiangamiza abamo. Homicide. Yes, we've got ourselves a homicide. Manze, champion, umekufa. Hii ni story mbaya. Imagine hata tuelewi nani na mwenye na bomo palivi akaja kusababisha haisulu. Kama mbaya mbaya basi. Riet. Kwa station sasa. Mambo namna gani? Ehe. Chief Inspector, mwenyewe die huyu sasa hivi pale yuahojiwa na watu wote. Kameme K24, citizen na wengineo. Muzea naulizwa je, hawa magaidi, muna habari mutawashika ama vipi. Kube cheki, chakinae ni mujaja, anajiri, yani pale vi. Analenga pale vi wale wanaripota sababu wanajua kila sana wakati ataulizwa maswali kibao. Na ye mwenyewe kumbe sasa ndiye alikuanga pale vi amepatiwa hii kazi. Asafi. Soon as she has, I just spent 15 minutes with a dead guy who was smiling at me. Right, kidogo. Simu pare kumbe iri koroga. Chuck. Chuck. Mind. Yes, chief on line 2. Kabisa pare kumbe mwanaume aliweja kuelewa vizuri. Hapa pale vini kuteteshwa. Okay, what's happening? We need some answers. Chief. Na ukweli ni kwamba kube sasa kijana yu wajaribu kumuonyesha chief wa usijali. Ukweli ni kwamba kweli nitajaribu niwezavyo haswani kwejo kumekishwa ni kwamba hawa magaidi palivini wote ni muwapata. Kube chief badu walizidi kumtetesha. Venye palivini mwanaumia mehojiwa na wanaripota na haja weja kupata majibu palivini sahihi ya kweja kuwapatia. Na niendo kuhunegenia. Cheki. Kasimu walikaweka pare, yani pare kado. Na mse sasa hivini ya weja kuwerekea kufuga madirisha. Na ukweli ni kwamba kumbe hataki kusumbuliwa. Tida inegene inegene. Matile kwa dikone kusiyaruwa, pumbafu. Kedana wakati wenyewe, cheki oride palivi kumbe sasa ile ishara yake jangiri, blood on the moon. Imagine, hiyo tu pale ndiyo ile lebo, yenye jangiri sasa amekuwa palivi na mazoya ya kuja kuiacha. Hii ni story ileti yeshima. It was a tashi email addressed to the chief. Right, kidogo kumbe jamali anza kusema ni huyo chief. Na manze pale vivi wenye yuwa nitetesha ujinga ujinga na wanacheki vienye ya mezeeka manze. Kidogo kumbe chief wako nyuma yake. Behind me. He is right behind me, sidio? Yes, kinothi alijikata. We pumbafu, na kupigia simu, nyanga unaona weni mjanja, unaiweka chini, kabisa pale nisikuongereshe. This morning the press, the goddamn press, crucified! Mwule sikia pale vi kweli makaugo, yani pale vi wanaripota walikuwaga. Netoko sira sira duka make sifu. Atulasema, atulasema? See ya. Aniaze, umekunywa chai? Slum. Eee. Ah, shika mbao. Waja ujiga! Unaleta 20? Isirini ni ya nini? Nataka kesi isuruhishwe. Nyangao. Don't you ever. We diye karau mwenye na bambo pale ni mdianga na hapa. Mwenye yuweja kasuruhisha kesi yenyewe. Kama uwezani nayo, kwenda litaya. Wazimu. Ama unafikiria hapa ni mchezo niko. Cause he ain't gonna be working here. Got it. Shika hii tuwedi. Lakini hii nita kunyua. Nita kunyua chai.
Aizuru. Na venye kamzi alikuanga pale via meleta, yani ameleta kunyeta. Enda kutandika siku moja bana makushoto kulia ni kuwekele ushangae. Wacha. Unae pale basi kweli ukoje kucheki hapa. Kwa wana NYPD pale vi kweli wote wanakuanga pale ni machizi. Wazi wazi. Zenye zile nyakati za usiku usiku. Kawaida na ukoje kuelewa ndio hari na gidhana wakati pale vi wake jangiri huanga yu adunda inadi. Hapa nako kulikuanga moja miongoni mwa wale wana resora. Na ukweli ni kwamba kumbe kamze ni aje aje kule kwa gym lake walio hii at least pale alikuanga amefunga job mapema wako na kagule area zenyewe mambo namna gani uishi maskini pale vi kamze hapa hivi ni raha zake mdogo mdogo bololo asiwe na habari kumbe hasa ukaja kusikia manze ma champion wote wananyamazishwa pale na makauzi voyoyo vipi chizi mtani chunga zaidi ya sana lolo maskini pale kumbe ni aje kwa mlango fala mangalo jo kufungua mdogo mdogo chizi mtani naye hapa kumbe asiwe na habari lolo kumbe kaenda vipi ukimcheki mwenye vunja jori hapa hivi kule kuna mtu atawika wika Asanta. Wanyina, kube yu wasikia hapa na kuna mtu palevia na bisha kwa murago. Jamana ya na mwenye shazia kuna mtu mwenye yu yani yu kwa mlango. Weacha hizo story. Nobody's gonna mess with me, babe. Yes, nobody's gonna mess with me. Mi wana nijua palevia na itangwa nyoka kuota. Ati nini? Pumbafu, nenda utarudi. Sasa huo jamaa, kwa niye mwenye ni fala. Anafikiria mi mwenye ni cheesy. Gafra, alistukia mwingine. Ukapawe. Atunafanya. Yo, yo, yo. Amenipata. Na ukisikia amenipata amepata buda. Ala. Eh? Wae. Dokungu era mudo kwani unafikiria wewe mwenyewe ni nani? Jamaa unajua kwa nani ukaingia? Jangiri yajua exactly pahali na penye pale vikuli amewasiri na hajakosea. Kumaanisha namna gani wanyina? Lololo. Kalilalishwa. Tunapo kabisa pale tungangane na huyu nyangao. Wacha. Let's play. Ati nini? Jamaa yuafikiria ti mambo ni mchezo. Kumbe ukasikia jamani mwanamiereka. Cheki. Bofaya. Wa. Eh? Huku kuambia kuruwa mango ururi Ngoja ngoja Jamanda kubonda ushangae Kube nini Uishe maskini wa mugu wasiwe na habari hapa hivi baba yuwa Yani gaidi yuwa mchezea chezea Wacha wacha Cheki venya lidarwa okay okay Manzeni mesareda Kauzi akasema hapana weni wagu Alright Katambe Wayangai Wololololo Ziri anza kukamu Waigoro kare kukoku Ho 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 yoyae Cheki cheki Na kizitoa zile macho ine jua ni kwamba pari ile maski ya nangali ya bandia Brother uridi pari vijua hapa mambo ni tofauti Wacha wacha La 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 Mwana miereka Mwana resura Nyoka kuota Reo ni reo Cheki Walalai Gai Mwakona chogo chafara Ati nini Kila pahali ya kiguswa Jamana umiza umizwa Tuende tata Manze zile mabuti zinakuja kama makofi Angalia mambo Uoishe maskini wa mugu mtoto wa wenyewe Vipi jamaa maskini pale vi kumbe haja ipatana na vita ingine muenda kama hii Wolololololoe Kuja ni kushika shike Ayo Haha yo yo Bado maneno Ayo yo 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 Roundi yaliwe kelewa ya bega Pokea tena pale kumbe Yes Ya kichwa Nekogo dhugua Na badu Utatoka utaenda Wazimu sasa pale kumbe ni kutuwara tuwarwa Kunyu wa kitu Hoho yoyae Wow Bana Ujangiria na mchezo ni aje tumefikisha na wapi Hei Mbogoroki Jama kumbe aliona chupa Vishtemi pale vini ya jaribu kumtandika jangiri nayo Sasa wanani champion sasa We nyangau We chizi mtani Walakai Ya Kana huku Wazimu Tuende tuende Raundi hii Kajama hauna bahati Cheki kukunja kunjwa kama sembea hashu Attention Makosa Nyongu wa mala yoyo Kisha na mana kakaweja kuonyesho wajua inje ni wapi Tokelezea Makosa makosa Ujoni mwingine uridi pale vi Ya Kamjesh maiti Wacha tu Wow Jangiri ni kitu mbaya Wacha kidogo pale viku ujo kudunda kwa mochare Iliweja kusembeka na pale viku lingana na kike Ni kwamba manze huyu jangiri anajua pahali na penye na gusa gusa Wacha kipale viku jamani bondia Wacha kipale viku nyame wekerewa Imagine manze pale viku weli popote pahali aliko kwa yuwa guswa Ni pahali yuwa sike uchungu maradufu He definitely has a signature and I recognize it Aha Any evidence of a weapon or a post Yes any evidence of a weapon hapa si siraha Baba na kuwabia pale chenye kiriweja kutumika ni mateke na mangumi Imagine Sasa unahabari pale hata detective chaki aliingiza njeve Nakini sasa hivi kweli chief anajua tu mtu mwenye na bomo pale vi yuwa weja kasuruhisha kesi zingine kama hizi Kuna mse yani kuna mse aliye kuwa pale vi haswa yuwa husika sana sana pale vi na kesi zingine za ugaidi kama huu
Na this time lazima pale vimu nje tu na weje kutumua area zenyewe zile. Ingawa ni kwamba chaki na yeye pale vini wale wase unasikianga vichwa ngumu. I don't need any help. I don't need any help. Lakini sasa leo je kuonyeshwa juaje? Pale vi kuna jamaa jina Mr. Ken O'Hara, mwenye namba mkumbe wa sasa hivi alitaa ya kazi miezi yani pale vi miaka miwili iliyoweje kupita. Fanya vijuri, uende pale vi ama muende MCA, kisha na maana jua ni kwamba huyo tu ndiye mwenye namba pale vi mnaweza suluhisha kesi yenyewe hii mkiwa nayo. Yani mkiwa naye. Na umwambia ni mimi no kile pumbafu. You know they're coming at me all the time. I'm just trying to. Yes, jamaa nafikiria yani na yani pale vina jaribu kukuonyesha ili vinye tunavyoja kufanya kazi wewe unajifanya kitu ngumu. Wazimu. He was the charge of the serial section before you got. Yes, he was in the yani serial section before you came. Na nikumaanisha kwamba sasa hivi huyo mzee ni mtu wa kishua na ni mtu wa maana tena. Whatever, here's his address. Right, here is the address. Na tafadhali ungare suti. At least akikuona asianze kusema wewe mwenyewe pale vi umetoka Kibera Nyang'au. Hatunasema chiefs taki usaidizi. I'm not gonna need a triple bypass by the time I. Sitakuambia mara nyingine. Muende pale Mr. Ken, mwenyewe tu ndiye mwenye namba mo pale mnaweza suluhisha kesi nayo. Yes, na usijifanye nirudie wazimu. Pursuit. Trying to make a good first impression. Right. Kumbe wazimu sasa leo kuonelea kuna otherwise. Ah, ujinga. Umse manze pale amenikalia. Kumbe mwenye yuambiwa mambo yake wako na kajeni upande wa pili ni kule kwa beach wa sasa. Cheki katoi manze pale vini aje wacheza cheza na buda babo ana buria hivu kwine wacha nenda kuvuta mniu lujo wacha atio ni aje buda akube vipi dio ukacheki already yako na kajeni lakini walikuaga pale kweli wamekosana na bibie. Lakini sasa ni kusiku maanisha ni kwamba hana pale basi uwezo wa kuja pale vi kucheza cheza na mtoi. Cheki. Wa. Kule kwa beach kama kawa. Ashtarehe ya bosku nikalia mkia. Wa. Buyu manze pale yuaruka kubwa. Katoi nako pale vika nafanya mahwil katu mdogo hapa. Asanti. Uza. Kunywa maji kwani utakuja yani utajua kuogelea lini. Baadaye ndiye huyu gamate. Bio umekuja pale na ule ujinga wake. Haa niondokeni barabara jua manikanya gemdu. Rikafra. Kube kibahati baya. Jamaa alimgonga getuadhi. Wee. Wani mwagia pale vika hawa. Iza getuadhi. Niaze baba. Ndafanya hivi. Hapa hivi pale niko na chwani. Finje yani. Yeshika. Buy soap. Uwesheka nguo. Ati. Umse. Manze unapatiwa chwani. Yani wewe unaweza toka chwani. Sani ni kahawa utabai ama ni nguo nyingine utabai. Kai wadia kae wao vile. Cheki wanawake wanajua pale kutia finyo na vita ikitokelezea si yeye atachapwa. Wewe unanipatia chwani. Mimi nataka sotano. Look, I said I was sorry. Hiyo ni kuanga tu pale via kukubaya yani sabuni. Ati. Na amekwambia pale vina nataka sabuni. Kafanya tena budangu. Kwaga kakato kai. Ukakudha mwali wako. Getu wazi brari. Kai. Nedakwira. Utakogwa. Yani wamekugok. Takolera wone logo ya kola kwa mulu. Ngoja sasa uone budako venye na kuaga. Tuende sasa. Fwaya kai. Ho yo yae. Getu wazi. Iko mambo. Ukabawe. Kai nge. Wa. Nyalira. Wazimu. Ha? Cheza na buda ukufe. Iza. Aki ya mungu ya buda ni mnonzero. Hey. Digia na mudu kuna kakuluhu kado wake kajua na we. Kugonga ile mbaya. Na imagine, si kutaka kuachapa, lakini ni venye waka kukujambaya. Si venye wameni kujambaya, venye waka kukujambaya. Kai, na siku moja si wataka kutandika, ati? Superman, you know that. Mi, budako ni Superman, nanuwe jua tu hivo. Hebu tuende. Safi, madhi na edie huyu. Maana roho ya dunda kama engine ya Honda, imagine pale vi walikuwaga na appointment na yule mtoto wa wejo kupere kwa interview. Baada ni ya saine, na imagine sasa ni saa tano kasorobo. Uza, wa mami manze pale yu wakanyaga kubwa, nje manyumani mwa mumewe. Na ukasikia ni kwa bakube, hawajafanya divorce, hari wame separate, yani pale vi, wamekosana kwa muda. Yes, gidhano wakati wenyewe, badara mumewe ya kuje, tena likuja pale Moiro. Cheki venya mengara yani pale vi kumbe eti ni kasuti ni aje wanyina wewe pale vi ndiye yani ndiye mama yani bibi wa nyumba. Hapana, kama ni Ken O'Hara jamaa ameni maiti ati amekufa back with my daughter ameenda na binti yangu na akija already atakuwa maiti. Imagine sababu gani huo jamaa pale amenikosea. Okay, na mimi pale vi naitwa Detective Chuck na nimetoka pale basi kwa kikosi cha wana New York Police. Asanti. Yes, me. Yes, kwani mumekosana? Hapana, tujakosana lakini tumekosana kidogo. Kuna kukosana kabisa na kukosana kidogo. Haisulu.
pole sana jina ni Megan. Oh, na mimi naitwa Detective Chucky. Chucky uza, hiki ni kiako. Wazi? Vika yoyo Chucky. Kumbe beste kufika alipata pale viwa meshikana. Yeah, kainyo kwa hiki liyo no. Aya. Madhako alipata onyi. Sasa kumbe beste pale viya taki story. Sasa unakuja na onyi hape viu nisikize mbaya. Madhefa, mamadhefa, mbunda mechapo watu. Sisa hii, usiniambia hivo. Alafu, Chucky, saa utoyo manzi pale nari kuja kuja ziriria. Woye utoyo waku, mumbagare, itana uruwa bara. Sindio? Right. Awe buda umekalisha mtoi sana. Nalikuanga yuafaa kuenda interview. Ate, chunga sana. Hapa ni kuwagu, ushebuka mtoi. Sasawa, kajeni pale nikavijia kwe kwa kukali ya mamake. Kisha na maana badai watapatana. Say goodbye to you. Yes, say goodbye to your father. Anyaze buda, sibado hii weekend ingine utanibeba. Manze pale vitu ende kwa bitu katandike wase tena. Yes, weni mdiangara. Kumbe utoyo, bye bye kwa heri. Safi, jamari kuwaga yuafikiria utoyo, wataandama na pamoja. Lakini yotiali baki. Eh? Wae, neke wa ile rahau. Zuende, fuata fuata bibi yako. Yeah, I came to see you. Yes, I came to see you actually. Ati, hamu yuko pamoja? Tuko pamoja na nani? Chief Hutchins sent me. Yes, Chief Hutchins sent me. Ala. Yule Hutchins mmoja tu mwenye namjua. Hamu yuko pamoja na Wanyina? Wanyina nimempata hapa kama amekuongoza. Niaje niingie ndani tunego. Safi, jamaa kumbe pale vi una stakabadhi zenye amejibebea. Kawaida pale vi ni yani ni yote kati ya wale mauaji yenye yamepatikana. Tafash ni kwamba kumbe beshte aliyoje kusema hiyo job aliyoje kuisari. Sababu ni kwamba kumbe ndio aweje kuacha kazi miaka miwili iliyoje kupita. Already pale vi kuna saga lenye liliweje kumpeleka mambo mbaya. Na this time hataki haswa mwanze pale vi jambo kama lile likija jirudia. Chief said you quit over case. That right? You too, Hacha Sedela. Yes, ebu mwambie Hutchins pale nimemgota sana. Alafu, teavuremu. Subtle going on here, Ken? Right, kumbe utoyo alimweja kumuachia pale zile stakabadhi. Na kajia kumuonyesha hata siku wanga nataka kai. Just ask. I just asked. Oh, I didn't want your help anyway. I don't need your help anyway. Zikifika zile nyakati za mausiku usiku, elewa brother na kuambia manze pale vi kweli ndio kuna kuwa kudiangara. Mori unamna gani ukojia kusikia ni kwamba manze ya likuanga ni moja kati ndia wale wana New York Police walikuanga wamegua yo zaidi ya sana. Asanti tena. Vipi mambo? Washaruninga mdogo mdogo hapa lakini pale vi kumbe. Oride ni aje Hutchins pale vi ya memtia mawazo yenye nabamo kumbe sasa hivi beshte hakuwaga yu ataka pale na weje kuyakumbuka. Ukasikia ni kwamba lisari. Alo, alo, alo. Lolo, ukasikia kwamba kumbe mwenzetu pale vya risare jobo gedhana wakati manze kesi iliyoweja kumkalia mambo wagwa. Na ukweli ni kwamba kumbe wa sasa tangu siku na wakati wenyewe beshte akaweja kuonelea heri pale viko ya kuachana na ile kazi kabisa kabisa. Ilifikia ni mpaka kiwango na kwamba akaweja kukatakatwa mwilini mwake. Tena cheki pale vi yule serial killer sawa na yule mwenye akaweja kumfanya mwenzetu agome kazi yake. Already pale vya ametokelezea mtaani na manzi ameanza kuwanyonga waseya. Cheki akikumbuka siku na wakati wenyewe alikoja manzi pale viko wa yakatakatwa kule pale viki fuoni mwake. Yes, mateso alipatana nayo ndugu na kuleja pale vini ya msemse. Wacha tu, wacha wacha. Na kumbe already pale vi wanamwambia tena aweje kurudi kwa kesi yenye namba mkumbe ilikuwa gani kama ile manze pale vi iliyoweja kumsababishia makosa. Hii ni story mbaya dadi. Not again! Nduru! Ukisikia pale not again. Jua uridi pale viku weli beshte amekasirika. Wacha wacha. Riet! Gaidi na hajaacha kazi zake. Amekata kauli pale basi kweli. Kukiwa blood on the moon anaacha pale basi kumbe ile message. Ameituma sana sana pale kumbe kwa wale wana NYPD. Cheki, hapa ni mwanyumbani kwake. Yes, amehack mitambo ya makompyuta. Kila kitu, yani pale vi. Amesanya mitambo ya makompyuta pale na kila kitu pale vi anakivifanyia kutoka hapa kwake. Cheki vidore nikakueleja pale vi sana sana huanga yuazingara ni za chuma. Angalia na hizi zikikubamba brother manze pale vi ogopa. Wazi wacheki pale vi kumbe nikidhana wakati yuazifungiriria kisha anafungiriria na nati vizuri baba. Wacha wacha, alikuanga ni mwana champion siku na wakati moja kilikuanga ni kikosi pale
Chama master waliokuwa pale vi wote wanane kijumla. Challenge of the masters. Sasa waliokuwa pale basi wamezalia. Amini usiamini sasa amekata kauli pale vi ni kuwaendea mmoja baada ya mwingine. Kuna moja mwenye alikuanga pale via siri yake ni muona Japanese. Mzee na jina pale basi Mr. Kaida alikuanga ni mmoja miongoni mwa wenye waliokuwa pale vini wana mashwat yani mufaya. Kwake alikuanga ni manyumbani. Wa sasa manze pale kamseni meditation mdogo mdogo. Chizi mtani aliwasiri githa. Na mzee tu venye alimuhisi akaweja kuelewa huyu manze pale vi kweli amekuja yani ugaidi hapa. Echeki. Kube wazimu, sasa yu ataka pale mpaka makarau wa wana NYPD pale waone chenye kinaendelea. Alikata kauli namna gani ni kuja kuweka mtambo wa video. Sasa hapa, nakuambia kitu itakuwa pale ni kama kung fu movie. Ama movie pale ya kung fu baba. Ona maneno, inashikwa na kila channel liyo yote. Alivua tunjumu, wa sasa, kamzero rumors kini pale chunga zaidi. Kwani, hakuna yoyote mwenye nabamo pale anapatikana na gaidi. Your spirit is unclean. Ngoja muzae. Cheki. Jangiri alichomoa sudi hata bila kuongea. Buyu akaweja kuelewa vizuri hapa ni hali na kujitetea. Makosa. Mwanake. Yani umesema ukufe tu. Haisuru. Wecheza na gateru. Cheki. Alichukua yake wa sasa. Vipi vipi? Liwaro na liwe. Wama unafikiria pale vina kuogopa sababu umengalia kihedi gia. Ngoja ngoja. Kamze yake pale basi kumbe aliweja kuiweka kule kiunoni. Kisha. Warriet. Ukichekia mechomoa chomoa. Brother na kuambia hapa ni mkata na katano. Wacha wacha. Lololoi. Ndugu ni kunafik. Baba ni kubaya. Kazuke maskini pale katambe. Lululululu. Mzee wetu maskini wa Mungu mtoto wa Maulana. Hapa na kuambia wacha tu. Kweli. Yuaona ujuzi mwenyewe pale basi yani jangiri mwenyewe ana ujuzi. Ngoja. Nda kufanya kiwete sasa roundi. Lululoi. Atia atia. Iko maneno we. Kube kule kwa kikosi cha wana NYPD. Mambo na mna gani sungu yani chunguja mwenzetu walikuanga kule ofisini mwake. Ruga vipi manze pale vi mdogo mdogo. Tuka mawe. Ni aje. Hey hey. Hello. Kube pale ni kagule. Anampigia pale jamaa. Full movie on the computer. Wasikia nini? Akung full movie on a computer. Wacha ni kamu. Ngoja, kwani kagule siku hizi anaona maajabu ama vipi? Kumbe kitu pale inadabiwa ikiwa pale live. Alafu pale Brad on the Moon upande wa pili pale ile ishara yake yule jangiri kila sana wakati akiwa yeyote. Aya, yeye anataka kuniambia hii ni ukweli. E kitu inaonekana pale vini kama live. Manze nimefugulia channel mpya. Cheki cheki. Hebu ilete karibu. Safi wa nyina kumbe pale anafurahia manze kuja kuona wasawa kikatana katana. Asiwe na habari maskini pale kumbe ni aje. Mr. Kaida maskini pale ndio yua tuwaro tuwaro wa bio bio. Mambo vipi? Jangiri ina mna gane. Hikio pale basi kweli kilikuwa gani kihedi ya kamze. Koja sasa manze pale uweje kunierewa. Hito tu kilikuwa gani kionjo. Wa sasa manze pale kweli ni kushika shike ushangae. Aje maneno. Wololo. Kazuke. Katambe. Muzee wetu. Uyo yae. Rabda bati zitoke juu kwa mwadhani zikunyeshe kamua. Vuliwa ile hedi ya maskini pale jangiri. Lakini nae pale kamguara guara kamze. Maskini pale kube ni kule kwa kamera jamaa kaweja kuona sura yake kamza ya na muerewa. Unidimui. Unaidhiti wanga ya wakitiri. Unikuula kubarora guo. Fasta. Sasa kube una habari na mnagani. Yes, make sure ni kwa bakube. Sasa umeshaweja kupiga simu niweje kuletewa backup. Mambo na mnagani. Kamze ashaweja kuelewa lulu. Who are you? We ni nani? Hawezi ni kumbuka. Hata uwezi nierewa. Lakini sasa tutaweja kuelewa champion ni nani. Imagine. Anawaua wenzake. Sababu ni kwa bakube mwenye wepari. Akaweja kushindua kule pale basi kwa challenge ya mamasters. Amini usiamini. Right. Kama mbaya mbaya. Nani? Mzee mzee. Yeah. Utakipata cha mtema kuni. Vipi? Wa sasa ilibaki ya kuna otherwise lazima ajitete. Makosa. Lakini jangili ni nani? Huyu ni kakuleja mguluki wa kanyuge. Cheki. Waiguru. Wa. Ayayay. Iko shida. Ati ati ya. Eh? Nani? Weka mzee, unaonekana wewe ni mkali cheki. Jamali chukua bike maskini pale vi cheki. Mara hiyo hiyo this time naweje kuwasili mpaka area zenyewe. Tafashi ni kwamba kumbe asiwe na habari area zenyewe hiji nako kumbwa kanare bin kirerembe. Kamzee wetu yu atuwa roti sanunge hapa vi makoso. Yani mambo mbaya. Angalia. Walalai.
Atinini? Wayo! Iko maneno. Hey, ikari gani? Wazimu. Pumbafu, tumezoya na gafra. Wah! Cheki. Pato wakule kwa roho. Woi maskini pare matubo ya lingole wa inge. Kamze wetu, hata kama we ni champion, kuja hapa. Wah, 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 wah. Woi, kuja hapa. Pato wa pare maskini tena daga ya matumbo. Kisha na maana, tokelezea pale upande wa outside. Woishe maskini wa Mungu mtoto wa Maulana. Hapa bahati na kulie jahana labda zitoke juu kwa mwadhani zimuangukie. Cheki, cheki. Oh, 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 yo, yae. Makosa, makosa. Wache kipalivi hizo nyayo. Na nizenye zimezo ya palivi kuvaa vunja chuma. The champion. Who is the champion now? Ah! Mimi. Ndiye mdiangara. Nimewaua wote. Right. Chaki chaki. Sinya wetu na edie huyu Mr. Chak. Wuza. Damba pare kumbe ili mfungiri ya njia. Pashta pale viku mena weje kuwa silimpa kupandwa pili kule kwa mayani maskani mwake Kamze. Chunga sana kuingia na kiherehere. Weje kustuki uridi pale viluga ni tafash kinyume na mataragi wako. Waya! Muzee, muzee, alirudishwa pale na kererembe bin muafaya. Jizu mudhaka. Bahati ya maurana kubi alikuwaga na helmet. Wa! Atili kumenda. Jee. Hi. Ni kubaya. Ngware ngware. Jamali ya mshangu wa pale viku mbe sasa na chief inspector. Abamo. Ken. Anyaze Ken. Nimina kuwa mshangu ware. Nikonyeshe Mr. Keida. Manze pale viku mbe. Amekanyagililiwa. Killed. Yes. Ako li funeral home. Ate. Gocha. Mwanaume kusikia vile. Cheki. Yuaruka ruka bio bio ni kule kwa ile jipi yake. Mara hiyo hiyo distem pale vina weje kuduna mpaka kule kwa mochari. Aweje kulewe exactly venye na bomo pale vi wenje tuwa sema ni ukweli ama ninjaro. Wololo, kudunda inadi. Kabisa manze pale vi mori yoliweja kupata woishe. Kamze hapa na kueleja vita yoliweja kupata na nayo ni ya wase watatu. Hii, ni mani kuheruti na kuhuruo. Imagine. Riet. Sasa ili bidi kumbe alikuwa gamekata pale vi kuja kuichukua ile yani kuichukulia ile kazi lakini wa sasa manze pale vi lazima apende asipende kwani mambo yameonekana pale ni tofauti. Chief Inspector na yeye amuonyesha utoyo wewe usijali kena takamu. Hey, ni aje buda. Manze uanga una kamgedhana wakati unahitajika zaidi. Igawa ni kwamba kubeuti pale alichongolewa na mwenzetu hata kipale vi wakifanya kazi kimoja. Vipi msemse? Manze nimesikia mbaya iza sana kwa mzee wako. Unaye unamjua ni Mr. Chuck mwenye na bomo pale ni kichwa ngumu ingawa ni kwamba kumbe mtafanya kazi na yeye. I know we can sure use the help. I mean you want to come over tomorrow? Right, abu kampa levi ofisi ni mwangu at least tutoje kubonga mawili matatu. Ashwari. Thanks. Yes, tena santi sana jamaa kwa kukubali kukamu. Lakini isipokuwa pale vini Mr. Keida, mambo yangekuwa pale vini tofauti best hata hangari weja kuwasili hapa. Aha. You're not getting anywhere, are you? That's why you're here to save our poor soul. Riet. Kube pale vi kwa kechak, hana chochote. Kitu na evidence, hakuna pale ushahidi msee alionao kumuhusu yule jangiri. These killings are not random spur of the moment things. He only kills who he wants to kill. Yes, huu mshenzi mpale vya na uwayoyote mwenye nataka pale kuangamiza. Yes. Aha. Everything very well. Na hiyo ni kumaanisha pale vya ujangili mwenye tunadil na eni mse mwenye na bomo kumbe mshenzi amejipanga. If he reflects his personality, his behavior is well controlled. Right, kumbe kwa kechak. Hakuna chochote yuasikia mambo kumuhusu mwenzetu. Now, I was thinking. Tulia jamaa. Because, frankly, I don't care what you think. See, I know who you are, Ken O'Hara. You quit the force because you were scared. Eskia. Jamaa manze pale vista kikufiki, yani kuelewa chenye unafikiria. Sabu ni kwamba kumbe, uleja kugoma kikosi sabu ya uoga wako. Unafikiria hapa hivi pale uoga wako utakuja kunisaidia. Hapana, siwezi fanya pale vii kazi na mtu muoga, fanya vijuni nenda home, alafu sijui pale vii chifu anakuamini sana sabu gani. Alright. Umemaliza? Sawa. Ukinihitaji nafikiria pale vii utanipata, sawa? Unajua njia yenye umekujia, at least hata kuna haja pale vii nikuzindikishe. Imagine, mwiru hapa vii wajifanya kichwa, mwenzetu akaja kuona kuna haja pale vii akuja kubishana na chizi. Yes, hakuna haja kubishana na mtoto. Jamaa ulikuja juzi, ukapatiwa promo, ukafikiria pale vii unajua kila kitu. And have a fine day. Right. Sawa. Wefanya kazi kivyako, miwata niende nikatulie. Kumbia li mfikiri pale vimu njetu wametulia. Wazi. Mwafaya, mini mbaya. Kila kitu walan. Yes.
na kamsieti palivi kumbe kamefikiria kweli kamemnyamazisha Morio. Zenyewe zile nyakati za majion jion lugha namna gani wa sasa kumbe palivi Morio yuafikiria tini kwamba kweli ataweza kumpata huyu jangili bila usaidizi wa yeyote. Lakini kumbe amenusiamini yeye mwenyewe palivi ndio yuajikosea mshenzi. Yuache kipalivi zile picha za wale wote wenye na bomo kumbe wameuawa. Miongoni mwao kaja kusikia uridi palivi walikuwa ngani ma champion ni aje. Aha, na tena uridi pale kuna lebo yenye na bomo jangili yuacha kila sana wakati palivi akienda mauano dadi. Chunguja lugha. Ehe. Majuzi huyu palivi msena jina Mr. Kaida pale ndio aliyoje kutisha wengi. Na Morio akataka uli palivin kuja kuchukua headgear yake. Mala hiyo hiyo sasa palivin kuja kuelekea exactly mpaka upande wa pili ni kuliko kuwa kule manyumbani mwake msemse. Jua hapa diko pali na penye pale vikauzi alikuanga pale yua angeangamia kwa lile kombora. Wazi. This time na wejo kuingia inadi at least palivin kuja kusorora kana kwamba angaliweza kupata evidence ushahidi wowote ule makarao hawakuja kupata baadaye. Asiwe na habari kumbe hayuko soro hapa. Uridi palivi kuna wengine wenye wanajua mbele yake na wenye wanamfikiri yani wanafikiria mengi kumuliko mwenyewe. Asanti. Alianza story pale ni usoro upekuaji mdogo mdogo ni aje. Ehe. Yes, kuenda kuwa shanari aliona botoraiti. Wase, kabla nifanywe kibogoyo kuja buduki. Kumbe, uyunae palivi yuna botoraiti. Vipi manze pale asiwe na habari kuna mshenzi hapa. Keki, utia mianza wasiwasi. Labda ni yule jangiri kwani kuna kitu akaweja pale viku acha amerudia. Mwenzetu naye akaficha botoraiti baada ya kuja kusikia kuna mshenzi yuakamu. Ho, ya. Ondela lingata kendo wego kwa kireyo. Keki, mwanaume manze pale pia ameanza kanyaga kubwa kubwa. Morio naye manze pale yuashindwa huyu msiana anaweza tokea side gani? Ni mbele yangu ama nyuma uka? Mjinga. Walala. Right. Kumbe ni mwenzetu pale Mr. Ohara. La kishangaza ni kwamba kumbe nini? Ni kwa kagiza manze hawaelewani. Wa. Iko nini? Ni kwa ngoma. Nani? Ushaichapwa. Bude kando, botright kando. Nini? Katambe. Nani? Kwa. Iko shida. Heyo! Chini watu wawili. Speedy. Nani? Mwanaume. Kwani wewe ni nani? Wazi kukaribiana wakamulikana na botoraiti. Kumbe faramangani wewe unafanya nini hapa botoraiti tena zikawashwa? Kwa nini mnadu nini hapa? Yeah. Wewe miss, mimi ni Karau. Wewe naye ni nani? Mimi naishi hapa. The victim lived here alone. Kumbe kaire tumtabue na jina Kere muona wewe pale Mr. Kadea. Haya. That you? Ken. Kayani ko Ken. Yeah, ati Aniko. Yeah, this is Master. Wasikia namna gani? This is Master Takeda's daughter. Adopted daughter. Adopted daughter. Oh, ndio ungeniambia at least ningeelewa. Kairetu pale vi kumbe haswa manze pale vi wenzetu walikuongo wamekuja at least nikuja kutafuta usaidizi hapa, yani ushahidi hapa. Kulingana na kifo pale vi kumbe cha budake Kairetu. Asante. Aje. Niwaweje kuchomoka pale vi side outside. Kike sasa hivi yuataka pale vi naweje kupelekwa kule manyumbani. Zaidi ya sana kumbe kama kwamba kuna maswali atajaulizwa ataulizwa hapo kesho, sio sasa hivi. Look, why you're in town, why don't you stay at the house? I'll drive you. I got my own ride. Yes, I've got my own ride na nikumaanisha kwamba manze pale vi wacha kuna besti mwenye tunaishi na yeye. Tutulie naye alafu pale vi kesho tutapatana. Wazi. Morio bado afurahishwi na hili jambo. Imagine ati alikuwa gapara amempata mshahidi, tena sasa aende home akuje kesho. Hiyo ni story yenye pale vi jamaa apendezwi nayo. Ehe. Wefanya vizuri dunda kwa taxi, nenda kwa besti yako, kesho tutachekiana. Baadaye. Wazi. We should have questioned her tonight, Uncle Ken. Yes, Kia, we should have questioned her tonight, Uncle Ken. Nick. Yes, manze, mi wagara. Usiniambia. Mimi nafanya kazi kivyangu, wewe unafanya kazi kivyako. Wewe si sinya, mimi ni Karau. Chuga sana ma usikwe. Sasa hapo nakupa onyo. Nyangao. Sijui hata ulikuanga umekuja kufanya nini hapa bila barua ya makarau. Hai. Eka mwili ulono ugiru wa siga na utando gete. Safi. Ngware kesho yake. Sasa ilibidi kumbe lazima mwenje tuangaliwe jia kuingia inadi. Hapa ni kuweja kumsikiza chief. Chief naye sasa ni kamze mzuri. Sababu ni kwa bakube. Kila kitu chenye naambiwa na mwenje tu yote tu anaitikia. Kinyume kabisa pale vina matarajio yake Morio. Kwani chief anamuamini pale vina mwenje tu Mr. Ken. Kusema tosha.
for Detective Baker here to come run it. Eskia. Maybe he's tied into a GPS. Wajangili at least alikuanga yu ajua exactly mpaka githana wakati huyu karawa alikuanga pale yu adunda. Kabla uingia kwa nyumba already mse alikuanga pale ameriteka lile kobora. Alafu. Tumepata ushahidi bado. Lakini hivi karibuni pale kuna jamaa wangu mwenye na bomo pale vini expert wa computer, tutaenda pale vi kumuuliza maswali kadha wa kadha, na najua vizuri huyo jamaa pale vi atakuja kuwa wa usaidizi. Asante. It's the computer notes taunting us. Chief kusikia vile tena aliweja kuelewa exactly pale heli, yani heli Ken. Ken anajua kila kitu kumuliko Muiro. Muiro alipandishwa cheo tu juzi, akapatiwa mshahara wa 20,000. Sasa jamaa anaona pale amefika biguni. Utioli, nega, hiyo hiyo iko pua, iko ki. Fanya hivyo. Alafu, ufunze hii takataka kazi. Unafanya nini hapa? Kwata kazi, nuku. Alright. Mwilo sasa mianza kuona upalivi kajo kopai. Imagine. Right. Kumbe walikataka ulipalivi ni kujua kuelekea moja kwa moja sasa kwa kale ka computer expert. Mambo namna gani kumbe bado wapo hivi keri kaire tunayo inadi. Kumbe supu yu wataka palivi yeti nae nianze upelelezi wa wenze, yani pamoja na wenzetu. Mabeste wanamuonyesha hapana, wewe unafaa kwanza uweje kutulia. Already budako aliyoja kudedi majuzi, wacha pale vitu shughulike na hii kesi. Tukikuhitaji supu pale vitu tutakwambia. Asante. Right. Sasa apende asipende pale vi Mr. Chuck, lazima pale wafu yani washirikiane na mwenzetu. Kagari kake mori unako. Nikakutisha tishwa. Hakagurumi pale vi na mara ya kwanza niki. Badilisha gari betri bwana. Eno nili uka wote ya mudu. Haisulu. Riet. Kumbe keli naye aliweje kuona hapa. Na hawa sema nze mbona wana nichukulia umakmende hivi. Nitaanza pale kuwafuata mdogo mdogo. Niweje kujua chenye pale vi wanaelewa ndicho nini. Warriet. So what's your relationship with Kelly? Kelly? She's like my daughter. Wasikia nini uhusiano gani wewe kati yako na Kelly? Jamaa kamuonyesha ni kama binti yangu. I think you're her type. Uh-huh. Oh, really? Why, because I'm black? No, because you're an asshole. Yes, na jambo musama, yani sababu jamaa wewe mwenyewe ni kichwa ngumu, usije pale ukamkaribia Kelly ama nikukatakate kichwa. Safi, tunaelekea pale kwa lile building. Na kumbe pahali wanaelekea ni kwake Kahara. Kahara anajulikana vizuri Karudo, mwenyewe pale ni moja kati ya maexpert wa makompyuta, lakini Karudo mwenyewe pale ni chizi. Hii anaelewa vizuri. Sana sana pale akisikia sana, yani kwanza ni makarau anakamu, lazima ahepe. Hygiene. Alright, wewe ingia kwa mlango wa mbele na mimi najua pale na penye pale vika likuanga kana hepa, yani kana hepea. At least manze pale vika kumbe kidhana wakati tulikuanga tunakuja kukabamba bamba. Wazi. Moja kwa moja. Sasa Mbuiro pale vindi ameambililiwa pale engelekee side za mbele cheki. Hapa ni manyumbani mwake Karundo, ukasikia pale vini ka expert ka computer. Wacha tu. Kubeka mjinga kenyewe na ako kalikuanga pale vikuwa mitambo yake. Cheki venye huwaga kanaishi ni kama kachizi na nikabacha raerewa. Kwanza kuna kipindi chenye kinakuanga sasa hivi. Kako kule kwa net. Hakatakangi maze pale vi kuanza kikika pita pita. Mambo ni aje. Wa, upande mmoja kanaona reso, upande wa pili bado kana chat kwa Facebook, upande wa pili bado pale vi kumbe kameshikwa na mkojo mbaya. Cheki ile thamos kamemalizia pale vi kahawa. Biu biu. Nene, thamos ino ya kwa kahawa danywa no kakwa. Haya. Haya. Mwanze kuja kaimati jo. Inabidi. Kanyore na kanakunywa tu. Alafu waongee hapa kube ni aje aje. Na mweni kibeti cha mokamba. Ni aje Karundo. Sasa ni chat room. Bado huko. Ngoza ngoza. You know all the right things to say. Karundo ni chizi ni kakweleja. Damn. Don't go off. Don't go off. I will be right back. Ngoja ni kamtu sai sai. Nani huyo? I need to ask you some questions. Yes, mimi ni Karau na nataka kukuuliza maswali. Ah, Karudo kusikia tena sinya. Maswali gani? Maswali gani? Nijibu tu hapa kwa mrago. Wefugua. Ate. Ngoja, ngoja. Daka moja. Kube makosa kakaangalia kakaona. Ui, mpaka kaimati. Ah, haisuru. Wacha nizisari kila kitu. Kube pare kwa dirisha. Kehara. Bio za wapi? Hello? Oye. Ingiza kichwa uko ndani. Hey, doka holidia kia na ringi. Come on. Fungua mlango. Fungua!
Ulikuwa unatafuta karudo? Ako hapa. Wacha sasa sinyali kuja na maasira. Akia Mungu ndakanyagiriria chini. Utuanane pale vina chapo. Ngoja ngoja. Yani naongoja hapa hivi kwa mtu. Toka ake. Karudo kalianza pale vivi kutishwa. Manze pale vivi utafungua miaka mingi kuliko venye utaishi hapa duniani. Nigomo taivia. Uliaothe mreda. Nitasaidia. I'm sorry, Justice. Detective Baker and I don't necessarily... Yes, Detective Baker, manze palevi mimi siyezi nikamuambia siku tadike. Investigation. Oh, I'll help. Nitasaidia. Yeah? Mimi usaidizi wako haunisaidizi sahi. Sabu ni kwamba kumbe nda kushikashika ushangae. Yeah? Siwe nasikia palevi kweli ndio munasaidia na majangiri hapa. Oi, pole, ndasaidia. All right. Okay, huti ya vi. Wah. Nakube ni vitisho. Wah. Kama ingiano wa juu. Kidole. Wazi. Mara hiyo hiyo, cheki already pale vini kakueleja haka ni kweli ni kamchawi kama kompyuta. He, no murari ya nake. Yes, huyo anaitwa Mweni, huyo hata humjui. Alafu. Yes, kuna yo email address yenye nabamu pale vini ataka mse uweje kufanya usuru. Asanti. Kube mohiro kuangalia venye nabamu karudo yuwaishi hapa, enyewe huyu pale kweli ni cheesy. Cheki. Ha. Jamaa, yani uwe uanga unaishi hapa vii. Kweli. You can't do it. Alafu, akona pale vile dhamos. Apa ni kahawa nini? Wacha kufunua. Etia nuse. Kunywa ni kahawa. The coffee? You're in. Kai wala ni woi! Nes! Manzewe ni cheese! Hello. Wanasema mi ni cheese. Because. Unasikia squeezy? Wanasema pale makojo ni, yani, ni dawa. Goja. Kidogo pale kube kunayo message email inakuja. Amini usiamini, nani yake pale Mr. O'Hara. Atea. Amini usiamini ni kwamba pale jangiri ni kama amefahamu wenzetu wako kwa mtambo wa kompyuta. Karudo nikakoleja pale nikachizi. Ye mwenyewe akakata kauli pale vi wenzetu ni waweje kubonga na yule fala manga. Kisha na maana wa sasa ni waweje kuangalia address pahali na penye pale ile chatroom ilimo ama lile kompyuta lilingine liko ni side gani. Asante. Wewe ni nani? Safi. Jamaa akakata kauli pale basi kumbe ni kuja yani kubonga na yule kauzi. Who was that? Speech synthesizer. I got an idea. Can you prove you are who you say? Yes, can you prove who you are, the one who say you are? How's this? Checky. Zile mapicha jangiri, anawaonyesha wenzetu. Ala. Keep him going. Wewe, karudo anamuonyesha tu bado ni kwa muda tu nyinyi yani zidini pale kuchati na yeye. Hivi karibuni ndamshikashika ufa la manga. Asante. Yes, I know. Chuck Baker is busy. He knows I'm here. Hell, this guy knows everything. Yes, this guy knows everything. Goja. Kidogo pale ni ajaje kauzi aliweje kuingia pale. Haraka wa sasa manze pale vikumbe ni kuja kumake sure ni kwamba pale amezunguka dunia ikiwa yote. Aweje kuelewa exactly mpaka pale na penye pale yule kauzi yuko. Cheki. I'm gonna put all this stuff out. Moscow. Hapana, sio Moscow, sio Berlin, ni wapi? You gonna find this guy or what? Yes, utatafuta msema pale vi utaanza yani kuongea. Kidogo. Bingo. It's 843 Adam Street, number 21. 843 Adam Street. Cool. Exactly, it is just around the corner. Biobio wa sasa manze pale vi. Awazi, takuja kukubaya kaimati. Walana. Mambo namna gani, unyoya tena pale vi kumbe wenzetu ni kuja kuelekea mpaka area zenyewe. Biobio kwa kagari kajipu kama wenzetu na kawaida pale vi ni kakueleja. Kidana wakati wana speedy, kagari nako kweli kana upuzi. Hii kitu haigurumi. Safi sasa hapa manze pale ni waweje kujiachilia. Marathon biobio hata si bari pale penye wanaelekea. Mbuga cheki otoyo. Manze pale yu wajifanyake boy. Kumbi asiwe na bari kuna wengine akina tera gati. Waaayayayayay. Cheki oti. Manze weji nishinda yu. Manze ni baki mbele. Wa. Vipi. Manze tu cheki anakamtu mdogo. Moiro. Mi namba moja baba astakangi kushindwa. Mori wakaona hapa hakuna haja kushindana. Cheki. Mwanaume akaachwa nyuma mwiro kuangalia nimeshinda huyo jamaa kube vipi? Hello? Kende mwiro age kwa mutire hakiri. Yes aya. Mimi niko mbele. Yes, jamaa we hema. Imagine jamaa amedadia gari. Uishi. Oti, cheki mwiro amepumzika akakunywa kahawa na akatulia. Santi sana. Hizo ni ngoto tano. Nyangao, unafikiria hapo hivi manzee ni behemaje? Sawa tulia kwanza alafu tuingie hapa ndani. Unaelewa pole yani place yenye tunadunda. Walani. Vipi wa sasa? Kule ndani, hili lilikuanga pale vini base la makauzi. Waraguzi wa madawa za kulevya. Lakini je, wenzetu wale wa vijuri ni kwamba eti hapa ndiko pale na penye pale vile mtambo wa kompyuta ulikokuwa. Mbele ni aje, wasikia ngoma.
Mwiruhu wanga palivi kawaida Mr. Chucky Buduki akonayo. Sasa una habari mwenzetu alojia kumuonyesha wewe nenda ugonge mlango. Alafu sasa mimi nikuwekee backup. Chaka kaona hapana, uniwekee backup na hauna buduki. Na nikiingia kule ndani nifyatuliwe marisasi. You go in first and secure the room. I'm not coming your ass. That's the plan. Wipe the water without it. Uo ni ujinga. Siezi enda ni kuwache inje. Bas. Because it's your idea. Dio kama ni kuenda tunaenda pamoja na uwache ujinga pana. Hey, tunaweza pata wasa 20 huko. Sawa. Going together. We are going together. Lakini mori okumbi anaona kufuata na fuatana. Watabambu wa wote kama kuna magaidi. Cheki. Tuwede. Ogwa mori. Makarao. Oh. Moiro. Kumbe amebaki peke yake na anatisha wasi akiwa suru. Yes, chini chini nani? Tafadhali. Where's the computer? Where is the computer? Computer gani? Huu jamaa anaulizaje? Okay, we nenda side ya nyuma niko na hawa. Ulia. Mnaongea na nani wewe nyamaza? Take it back. Yes, eh. Take the back can manze. You're all alone, my friend. You are all alone, my friend, guy. Konuva. Where can? Kani mugani unaita? Wewe, chunga sana. Hello. Vipi beshte? Sasa kalianza kuingiza njeve. Musimame hivyo hivyo. Niko nao makarao takriban 20 walio nje. Wewe wiki. Na wacha vitisho. You guys makarao 20 wangapi? Na uko soro hapa. Hello. Sasa kama ni noma tunakuaga na backup yetu. Cheki ni wanyina. Ah kabuduki chini fara manga. Woi. Once one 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 mwake nyita mwake na gafra. Genovia, unacheka nini wewe? Wayagai. Wololo. Kazuke. Magaidi sasa ni wawekelewe. Cheki. Wa wa wa. Jamani mjinga huyu. Iko maneno. Wengine pale na mabuduki. Fiatua fiatua. Acha ujinga unafiatua nini? La la la. Yes I am. Ni yenye unasikia ngani aje? Bila mpango. Mashambulizi. Muafaya muafaya. Walalai. Moiru nae. Iko eruta ikonia. Ni atea ijesi. Chukua kiti baba. Unikaribia. Ikuekele. Yes I am. Mr. Ohara. Ndiye huwaga yuataka 20-25 kwenda juu. Wase wame sosi cheki. Baada ni ya muda wadaka mbili. Wase wanafunganisho wapa pale kumbe nae. Leta kureta tu. Leta kureta tu. Yes. Yani we mjiga. Neje ni geuawa. Ah ungeuawa kitu gani. We ni Moiru. Yeah? We ni kauka. Kidogo akoroge mtambo. Mishipi sasa hapa ni weje kufanya kazi manze. Kuashika shini, yani kuashika nisha pale vi wale majangili wote wote. Niguwa mananu ugia bogoro haa. Kaya ni hivi nyangau. Alright. It's the least I could do. That is the least I could do. Lakini sasa noma ni kuwa mwanaume hata alikuanga amepiga raudi ya kuna computer hapa. It's not there. You know. Yeah. We mwanaume ni mchezo. Let me get this straight. Let me get this straight. Wewe ulienda kutafuta computer, nami pale vini handle na wasa 20. Nani amekwambia umehandwa? Umeumia? Bas kidogo. Makosa tena waliweje kusikia pale vi sauti fulani. Oho, hapa kuna kamlango kenye kamefunga fungwa lulu. Makosa. This time wafungue gera. Kumbe pale ni mtambo wa computer cheki. Na kumbe hapa ndiko pahali na penye labda yule jagiri alikokuwa yua chat. Angalia. Chaki yuajulikana na maskini vile vile pale mwenzetu Mr. Ken O'Hara. Wote wanajulikana vizuri ni wana New York Police. Ululu. It's too much. Whoa! Serious. Hii ni mbaya. Vitisho. We. Baba. Manze. Nitukae macho la sivyo manze tutastukia kweli tumededi. Zenyewe zile nyakati za majioni sasa wanaelekea job, yani wanaelekea home baada ni ya job kali mchana, yani mchana bila matumaini yoyote. Kidogo jamaa aliweje kuona lile gari lake wanyina kule nyuma nyuma na yuataka pale ni waweje kupoteana na huyu kaili tuneke. We are being followed. We've got a company. Imagine pale vi kumbe ni ajaje. Mwiru walifikiria pale kumbe eti ni magaidi wamewafata fata. Lakini mwiru pale basi yama mwenzetu Mr. O'Hara. Yuataka haswa huyu kairetu asije pale vi yaka wafuata fata. Kwani venye yu wazidi kuwafuata. Ye mwenyewe vile vile pale basi dondie yu wajitia tambani. Aje aje. Kasupu nae pale yu wakamu mdogo mdogo. Tizama mambo. Hey. Ngoja ngoja. Piga piga tu roundi wewe. Piga tu makona tutapoteanwa na wewe tu sai sai.
Wow, lala. Inadi pare kumbe. Wewe. Kwa shida gani mwanamke? Hello. Kelly. Kelly. I told you to go home. Si tulikuambia uende mapana nkoken. Bado nataka kufanya upelelezi. Wewe sisi nya. Wewe nyamaza mbuiru wewe siwe na bonga na inaongea na nko. Naigwa irumi. Safi. Jamaa kumbe aliweja kuonanga pale V club fulani. Alafu hapo hivi mabanzi sana sana huanga pale V kule kwa ndani ya zile vilabu hawaingi. Muri wakaweja kuonelea wakunywe moja. Kike naye kumbe sasa ni ya pak dinga lake. Afuate pale V and kokene na chak pahali penye wanadunda. Vipi? Hiki club kinajulikana vizuri. Manze pale kwanza ukiingia hapa ukiwa demu. Sasa hiyo ndio shida. Cheki cheki. Kasupuna ye, ata kuna chenye anasoma ama aerewe. Aliduda kule dani dani. Hapa nikakueleja manze pale viku weli ni kwenye huwaga unasikia muo fire. Wacha. Unabari pale vi ata blackia lishanga. Waleta kuleta, tuleta kuleta jo. Yes. Wa, unasikia gaware wa shenzi wakari, wakabati, upadu wanaivasha. Muza, chekibuda. Ashika iso tano baba. Mabuyu huku pare kweli diko uwaga wana marizi ya pesa. Yes, weleta kuleta. Yes, ili diroge gera kabati, nalida kuwaga pare mofaya. Wacha tundi adze adze. Bado huko muende, tuzia kutuzia. Kube kidogo pale vigenge la kabati na alo manzeli liwejia kucheki mshikaji. Kasupu wetu hapa ameigia pale kibati baya. Wololo. Yani huku pale viko wani. Aniko, siku hizi umeharibika. Yani unaweza kam place kama hii. Kubi hata wenzetu hakuna chochote wameitisha. Ni aje aje wasi. Pale kuna kamshikaji jo mnaona aje. Safi tuthie muiru. Sawa. Kube walikaacha kaile tu wakielewa vizuri hapa hakata toka pale kwa urahisi. Ati manze simni baye moja basi. Ani kugwa ba. Ai. Tumwache, wewe tuishie. Kidogo aniaje aje. Aniache. Vipi? Kama kosa kina Jose walianza kushambuliwa. Hii ni baya. Kazuke. Kama kosa kube supu na kuleja ni wrong number. Wewe. She doesn't need our help. Wow. Kika ni mwana black belt. She can take care of herself to wede. Already hapa watataandikwa. Watatoka wakiwa kibogoyo. Cheki. Wa. Washenzi namna gani? Supu ni wrong number. Tu ade. Wa. Hey, bomba fu. Hey yo. Na kejo si roto. Wata ujinga. Wazi. Gaidi alikuwa gainadi na akaona kube atako ni ka champion. Lazima katebelewe. Kuangalia, Kelly alitishika sana wase wamehepa. Imagine. Zenyo zile ni za yani nyakati za majioni jioni. Wenzetu kumbe wa sasa bado pale vi. Ni waweje pale kurudia fikra pamoja. Waone kana kwamba kumbe huyu jangiri kuna lolote jambo lenye na bomo pale vini naweza wafanya. Waweje kumkaribia hata kama pale basi si kumshika. At least waweje kupata tu evidence kidogo ama ushahidi kiasi tu. Walianza kupekua sasa zile pale viburungo wakawejo kutoka nazo ama zile ma email address zenye na bomo pale yule jangiri ile chata liyokuwa pale na, yani anabonga na wenzetu. Abamo. Personality. Serial killers fit a profile. White, 30s to 40s. Certain definable experiences. Child abuse, deviant sexuality. Hey, I'm just making conversation, man, so you can spare me the profile. Uh-huh. Okay. Hey, I never saw this before. I have never saw this before. Wapi tena? Last line of his message. Say goodbye to Jim, Gene, and the heroes. Wasikia namna gani? Say goodbye to Jim, Gene, and the heroes. Suna cheki. Uja mapa alivia na maanisha nini? Jim Neighbors, Gene Hackman, Hogan's Heroes. No, there's nothing there. Your mind works in weird ways. Jim Carrey. Yes, ama labda pale vini Jim Carrey. Mambo wanahusisha pale basi kila mmoja. Kube kidogo hapa hivi kabla tena ni waweje kushtukia. Wasiwe na habari hata kairetu Carrey alikuwa gatabani kidogo. Wait a minute. Kelly. Carrey kairetu, si ndio nampigia sahi sahi. Jim Kelly, the guy from... Wasikia namna gani? Jim Kelly and Kelly's Heroes. Wasikia nini? Gene and Kelly's Heroes. Labda pale basi kumbe sasa ni kairetu wetu maskini. I'm not getting an answer. I am not getting an answer here. Biu. Tena maskini pale vi kumbe nuwaweje kumundia kike manyumbani. Supu kumbe ni venye haku wanga manyumbani. Ngedana wakati pale vi kachoka, yani katoka shopping yake. Lakini si kumaanisha ni kuamba kumbe, manze pale vi jangiri haku wanga memulika kairetu. Amini usi amene. Kike vire vire ameonekana ni champion kabudake. Lazima pale hata imunye wa sike uzito. Cheki kiburi nyuma yake. Lulu.
makosa maskini wa Mungu mtoto wa Maulana. Chunga zaidi hawa washenzi manzi hawakutaki mazuri hata. Chunguja lugha. Mdogo mdogo, yeye mwenyewe pale vipi kumbe naweje kuingia kwa shawa. Roho maskini asiwe na habari hapa kuna mteja asiyetarajiwa. Angalia. Ehe. Ululu kwa wardrobe. Mosmos pale vipi kumbe naweje kuyavua manguo mdogo mdogo hapa. Woshe. Chunga zaidi kairetu. Hapa maneno si mazuri cheki njumu zake gaidi pale ziko. Ehe. Bo lala. Eh? Kamsenzi alikuwa amejificha pale kwa magua. Oh oh. Ola itwacha nikamu. Jo. Story si nzuri hapa. Wo lala. Maskini wa Mungu mtoto wenyewe. Kube ni ajaji lolo. Mos mos gaidi pale kumbe yu wa mnyemelea. Kafla. Walikuja pale na yani pale na uchizi. Hee yako hapa. Neke kama nyu ile fagi. Yeah, hii ni bagi gani mnavuta ovyo ovyo mnaingia kwa wenyewe pale hata bila idhini. Waache kisu yani gaidi pale amejisunda. Hey, wamekuja mabuyu wawili hapa. Hawa wanaweza niua. Yani mnakujaje hapa hivi kaenda? Hapana tulikuwaga tunafikiria uko tambani. Nani amewambia niko tambani? Hata kama pale vipi kunaweza kamjamane za mvunja. Hebu soma hiyo meso. Ilikuwa gani yako? Wewe ndio next. Damn, this guy's got us chasing our towers again. We were here to save you, you know. We are here to save you. Mwataku niokoa? Okay. Okay. Do me a favor. Do me a favor. Tafadhali siku ingine mkikuja, munabisha. Lakini wa sasa. Now get the hell out of here. Get a hair out of here. Kapsa, kwa kapsa. We got... Dio, dio. Neto die. Mwede nyonge, tutabisha. Warriet. Yes. Ukona na bayagu. Na uko na jirani. Eh, niko na jirani mpaka ya adui yako. Sawa. Ndakuflashia. Safi. Hawa sasa pale ni machizi. Wanakuja mbio mbio ati niko tambani. Kumbe supua siwe na habari bado wamebaki tambani makosa. Ilibidi pale kumbe sasa kahawa alikuwaga amekelea kule kwa jiko. Gaidi na unacheki pale kule jikoni alikokuwa amehepa. Woishe makosa makosa. Supu chunga zaidi ya sana. Cheki. Jagiri nyuma yake alihisia ni kudianga. Kwa igoro. Kumbe venye wazee walikuwaga wanasema si mchezo. Raundi hii brother ni kunonzo. Wa wa wa. Maskuru wa Mungu mtoto wenyewe. Chunga dioka naelewa mwana lakini oka bawe. Eh? Niliona unakajua. Lakini sasa ni kumaanisha nini? Aya ya. Wewe. Wacha upuzi. Eh? Uruwe. Kumbe kidogo mazee pale vijamali vika hapa akashindwa. Ah, pija yangu nimesahau. Haisuru. Sasa tena ni wapa, yani wapa destias. Vipi maskini pale su, yani supu wetu. Aya ya. Maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe. Wekere wa maskini pale vikumbe vita bila mpango kwa kejangili. Tuliwabiwa tubishe. Lazima pale tuwe na nidhamu. Haisuru bisha basi. Odikuwa. Woi sasa hivi wasedio wanafawa weje kuingia changu uvu. Wororo wasipodunda inadi. Gafra gafra wanabisha tu. Lakini gafra walisikia nduru. Ate ingia nayo. Wawawa. Iko shida. Alo. Maneno ni wagwanga. Wawa. Dunda na murango kidogo. Aika ile tukanyuga hidi. Hepa maskini pale lipatana na wrong number warako. Pulale mujinga taipu. Kuja sasa. Ushaisikia nga uzito wa mateke za mzae. Wewe. Mwiru wa metuwa buduki. Sasa ntafiatua wapi. Ntafiatua wapi. Eh, buduki kakado. Wacha pale niigirie vita hata mimi nitadikwe. Cheki, korabo ni ya watatu. Jagiri aliona sasa hizi magumi zimeanza kukuja bio bio. Makosa. Kaida tu one touch maskini pale vika ligongo akakazirai. Yaani unaweza gonga kike hivi. Mjinga. Right. Korabo ni ya wawili. Na moironi mwenye huaga pale hataki kupigwa ovyo ovyo. Kwata. Shuka brare. Wow, yeke ni kioru, yeke kira hiu ni kioru. Mwacha. Jagiri. Ndiko mwe mageire. Wee. Muna kujaje buwana. Ini mbaya. Alo. Fashta pale ya go missing. Mambo na mnagani roro maskini pale vini ya jaje maudio. Mwawa. Mujinga. Wee. Nani. Sijai fikiria wea ni mdianga na hivi. Lakini. Leo mepatana na size yako. Hapa maskini pale itabia kini kagurunda hivi ya. Ikago, eh, usifue. Gafra, zile vidore maskini na zina kuanga chuma. Wayakai. He? Wa, alitoboa mtungi pale biu, yani mfereji wa gas. Mambo bado. Vipi mwanaume? Mwana kiatu ni yavunja. Wee dinjita kuwa kuwa. Pumba fo. Uyu ni mnoma, uyu ni mbaya. Bado, mwiro na buduki.
ugirakereza anyuete fangie wacha sasa alikuja na fridge makosa pale ni kujizuilia mwenzetu akaona hii fridge itawa boda boda moiro bado pale anategemea buduki ai mauri akaona hapana kabla moiro bodo mimi nitakuwa nimeruka juu waja mali ruka moiro makosa kabla weka hiyo toka na mlango upande wa nje va viri huku ni kubaya va varai wa mambo ni tafash gaidi bado go missing ruga namna gani moiro pale vi hakuna kuachana naye Mr. Kenny mbio mbio wa sasa manzi aliweja kuona haweja katumia stairs round ini haweja kutumia mifereji ili outside wanala teremko upande wa pili ni express sasa pale kumpata pata huyu chizi mtani tizama kisema pale ni gorofa la pili tuko pamoja ni aje buda unahepa uende wapi kumbe pale moiro yuaona zi mdo daenda we daenda mateke anahitaji anahitaji risasi tena maskini pale ni yahepe we moiro wacha kukatia o fasta fasta maskini pale viku ngeke juke ngoja ni kamu la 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 nduguni kudiangara huyo yae gaidi lo ni leo msema kesho mwongo kidogo aliona roli side outside fasta wa sasa manze pale vivuka na kio morio jaribu kumbamba lakini pale vichenye leto nato ni kitambara chizi mtani kwa hema juu ya roli maskini pale vina kago missing wohaha mini mbaya tu na ni mdiangara kuniliko izeni makosa bana hii ni story leti yeshima washaweja kusikianga uzito wake pale viju ulefala mtani mambo ni aje sasa waliweja kuwekewa computer na karudo sasa cheki karudo pale vija waa wow. Yeah. Hata muiru alipenda yeah. Karudo ni mdiangara elnya ihida inini joke joke de meru te software tinyo neki haisuru kisha kere lazima weje kubaki hapa sasa kwa police station hari na weje kuwekewa ulinzi wa kutosha sababu kaweje kusikia ni kwamba kaire tu mwenyewe pale bini wanted wa sasa be safer than with you too take me along or I'll just follow you uncle Ken you know that She's got a point. She's a target now. Right, she've got a point. Yeye mwenyewe pale ni target kumaanisha ni kwamba labda pale lazima tuje kwa tukiandamana na yeye popote pale penye pale vitu naenda. Ulala. Cool, let's run through the victim list again. Yes, ah, asante sana. We, kukusalimia nilijua zile tabia unafanya. Hii kwanza hii shati naenda kubadilisha sasa hii. We, siwezi taka mchezo. All right. Riet. Ni mambo mtaani wa sasa. Already sura wako nayo yake yule jangili this time ni kuja kuulizia ulizia mpaka kule kwa zile gyms zilizokuwa karibu. Hari haso akana kwamba huyu fala mangapa levia amepatikana ama lugha imekuwa namna gani? Bulalai. Riet. Lakini ukweli na uhakika ni aje? Kuna lo jambo lenye na bamo pale vi wanasahau. Huyu jangili hakuanga pale vi anaeleweka wala hakuna popote pahali alikokuwa pale vi wafanyia zoezi. Chunguja kina mrefu kuulizwa na mrefu ndiye pale vi yajua kila yani kila story area. Hakuna chochote yajua kina kufe. Mimi manzi hakuna mtu kama huyo naelewa. Imagine. Yes, walipiga mtaani raundi pale takriban wiki mzima bila hadi kuja kupata chochote mambo kumuhusu pale vi yule chizi mtaani. Imagine. Kwa makompyuta vile vile manze pale vi nikuja kujaribu at least nikuja kupata chochote. Morio naye manze pale vi kumbe cheki yule mfereji chizi mtaani manze aliyoja kudunga. Hizi ni vidole roabe. Wacha tu. Aje aje bado matumaini hakuna. Ulala. Riet. Siku maanisha ni kwamba jangiri amejificha sana. Hapana. Anapika raundi kule mtaani sawa na wenzetu. Amini usiamini. Na amini usiamini, ye mwenyewe pale bado yuazidi kuchukua target zake cheki. Walio hii ako mtaani. Ai ni aje. Waseni kwa hapa kweli mna macho lakini mmeatia kwa mfuko. Ni kwa pa mnioni. Imagine. Man. Ulala. This guy must be trained. Yes. Kabisa pale vi kumbe ni kwa hoteli wa sasa at least wase pale vi kweli ni kupata msosi yes. Kweli hii kesi imeonekana ni moja kati ya zile kesi ngumu kusema tosha hapa kita and now and he's got a list of victims we just made the top 40 yeah but I think he's almost done I just wish we knew the sequence who's next why'd you quit Ken Na mbona ukagoma hii kazi jamaa? I was working serious like you. I was tracking this bastard. I got inside his mind. He'd already killed 10 by then.
Eskia. Jamaa alikuanga yu afanya pale kazi ya kujia kuwinda wale masirio. Yaani masirio kila. Na ukweli ni kwamba kaanza kumwinda mmoja mwenye alikuanga uride pale ameua wasee 10. Benye na bomo pale vyali kujia kumbamba ya kauzi na kutojisalimisha, mwanaume manze pale aliyojia kumfyatua marisasi bila kipimo. Akaonelea hiyo ikuwe ni mara na wakati wake wa mwisho. Na imagine ile job iliyojia kumfanya pale ndo takriban beshte aweje kupoteza ndoa yake. Usijali Morio. Marry myself. Yes, imagine hata mimi mwenyewe pale vika ningekuwa wewe. It ended badly. Yes. I tried to blame it on the job. At least manze sasa kumlaumu bibi yangu, ningeanza kujilaumu mimi mwenyewe. Na kumbe already wewe mwanaume pale vika kwanza uko sawa na at least pale vika una nafasi. Ehe. I don't know you that well, but you don't seem to me to be the kind of guy that would give up. Am I right? Yeah, I guess. Then you shouldn't give up on your marriage, man. Yes. Mbona pale vile uje kuachana na bibi yako na venye unaonekana uko na bibi mzuri Megan hapa na Kairetu Jenny? Yes, manze pale vile chenye inabidi ni uje kupiga simu. Bana. Yes. Fanya vizuri, mpigie Megan simu na uje kumuonyesha pale vile rudi home. Wawa. Maisha yangu ya kinyumbani ni yangu Muiro. Sasa Muiro aliyoje kumuonyesha pe vitu fanye bet. Yes, nirushe kishiringi juu ikikuja kichwa, wewe pale vile unadunda kwa phone, unampigia pale vile mpenzi wako. Hata hili pale vile muende, yani pale vile muende Uhuru Park, muende pale vile kumbe sasa ni siku mzima, msikizane, mbonge na kila kitu kikuwe walan. Na Muiro ni mjanja hapa. No. Ehe. Here's a quarter. I flip it, it comes up heads, you call it. Deal? Exactly. Right. Kitu. Ilibingirika. Jamaa namna gani? Ikikuja kichwa unadunda pale viko phone booth. Biu biu. Asante. Kubecheki. Kitu ilikuja kichwa. Na kaida pale vile unajua Muiro ni mganga kimpango. Odede hii coin, si zile coins za kawaida. Zinakuanga yani hii yake ina vitu mbili chukua. Na akampatia ile coin, kabaisa pale jamani apige nayo. Right. Enyewe. Kwenda kutia ile coin aliona yeye kichwa. Yeah. Kichwa. Asi. Wewe fala manga. Ni aje si umeshinda. Yeah, inaitangua magic. Wewe pumbafu chukua hiyo. Hiyo hiyo ni ya ugundi. Warrior. Hello, Maiden. It's me. Listen, can we talk? Aha. Yeah, all of us. Wasikia nini? I'll try and work. Jamaa yu wataka pale basi kumbe nolojo kuja kubonga pale vina wifi yake Kerry na yametoka shopping mdogo mdogo wanyina. Asante. Niazeaje. Shikiria kanywaji. Wazi. Oh. Akwapi mse. Uncle Ken pale vi yu wakoroga simu mtambo pale vi. Gafra. Vipi mambo badaye. Walidunda pale Uhuru Park. Sasa hapa vi kweli unasikianga kweli nikisiku na wakati wa Happy Imagine. Paka Buddha sasa na swing swing na zile mafarasi. Bora tu pale vi kumbe na veje kuyu yani kudaisha ama kuonyesha familia bado wako kimoja. Wazi. Piga mamikebe. Lazima pa hivi pale ni aje wapate madoli. Asante. Aha. Twende. Gonga kitu. Uishe. Yani unafikisha photo 1. Ngoja uone Buddha. Yes, usikie uzito wa mbuyu. Staki kibui. Wa mgudi kibui. Wa. Hata kama kungekuwa 200 mzee angegonga. Ogopa baba. Safi jamaa njaro pale vi nyingi za kuja kuonyesha familia wako pamoja. Ehe. Abadae ilibigdi pale sasa ni watulia tulie wache kipale vive nye life inakuanga poa. Siku manisha ni kwamba Megan alikuanga memchukia jamani venye na bomo pale vi jamani kuanga serious na kazi yake. Kiasi ni kwamba mpaka wife akaweje kuona kumbe sasa Morio na waacha pale vi sana sana na yani hawafikiri zaidi na mwanawe. Aha. Kiaje aje. Nataka urudi home. Sasa hata kukaa kwenyu. Si unaona tu pale vi bado unajitia stress. Enyewe. Na venye niko msoto tule tu mafuta nilikuanga pale nimezoea kuni yani umezoea kunibaia sina. Alafu na mtu huyu na yeye hata siku hizi aendi shule. Sawa. Rudi home. Yes. Manze pale vi jamaa sijakuchukia. Sijui wewe mwenyewe pale vi ulipenda kazi yako ni kama ulio wa kazi yako kutuliko. Kiaje. I'm gonna try. Yeah, me too. Wazi. Sasa wanyina alidanganyirirwa na happy ndogo maskini pale na akaingianwa. Wazi na katoi bado pale vika kwa hapa ni aje? Tutaenda wapi leo? Tunaenda kulala kwa Buddha.
ama tuende kwetu leo alafu tuhamie kwa buda hapo kesho mambo wangu asafi na buyo kadaisha namna gani hata kama sitakuwa yani sitakuwa home funguo si uko nao asante sana thibitisho yani halisi kumaanisha ni kwamba wanyina kesho lazima rudi yani manyumbani mwake msemse asante olando kana okay nitugesha ukia ukiria tu akuyete nkio toko kana kio nyeni tuetikira haisulu mazena ujilinde ujichunge sasa pale vino unajua kweli una familia hapa hivi one yet kumekufa mwingine imagine jagiri anaua mpaka mchana sasa wenze tu tena pale viku dunda position ai mabest hapo viu wanachanganyikiwa yani ama uaji kwani alafu umse kabla daddy yaonekana kuna kagwa fulani alikuanga ama majina fulani alikuanga pale viu ataka kuandika andika hapa chini nini maintaining you hiki tu inamaanisha yani na maana yoyote kwako mwanaume akaja kudaisha hapana sijui cham kitu kama hiyo ni mchawi nini haisulu tufanye we hebu piga hizi pizza nataka kupitwa tu tatu zile kubwa santi ehe hapa kuna photo fulani pale vime go missing na kumbe ni moja tu kati ya zenye na bomo pale zilikuanga zimehangiwa kule kwa ukuta hiyo nayo ni gani bana ala ni good Kelly. Hey Wicks, come here. Yes, we mse kuja hapa. Bado hata hapa hivi pale upige hizi mafoto na usakanya sakanya mafoto zingine hapa kwa hii keja uone kama kwamba utapata yenye ilikuwa ngapi hivyo katikati. Warriet. Vipi vipi? La la la. Wenzetu kabisa pale kibarua cha zidi kuwa yani cha ziada kwao. Amini usiamini wa sasa takutuna inabaki ni noma. Lazima waweje kufanya kazi pale basi zaidi ya venye wahitajika. Sana sana kana kwamba kumbe wamtaka pale kumpata huyu jangili. Aje maneno. Sasa kati ya zile majina pale vizi mianza na champ na kitu kama hiyo. Sana sana pale vi kumbe wanyina pale kona kidi chanari kikubwa pivi pale yu apitia pitia mdogo mdogo. Walala. Shigeri, Shagus, Shagnon, Shahelis. Eskia, sasa pale kumbe yu ataja majina pale vya wase wase Muiru namna gani? Trying to write the killer's name. Yes, ama labda uoja mali kuanga yu ataka kuandika jina la muaji. Hapa vya tuelewi. Ngoja, kumbe kiki alioja kuona pana. Wacha tuchukue Oxford, hii ndio huanga inabonga huku ili. Aha. Chamberlain, chambermaid. Yeah, Chamberlain kwanza ndia liua. Ati? Chamber music, chambray. Chameleon, camphor, chamois, chamomile, champ, champagne, champion, Wait a minute. Wait a minute. Champion. Exactly. For bitch. It's been here all along. It has been here all along. It's the champ. Imagine if ala mangame kuwa palevi yake uja kuwa madama champion, cheki. Kabisa palevi zile evidence za zile mafoto. Imagine. Kila moja katini yao asema nze palevi ya semekana kumbe, alikuanga kweli ni mnoma kwa njia moja wala nyingine. Aha. Na isi toshe, kunayo picha pale yenye na bomo ma champion fulani ya ulikuanga pale wamepigwa wakiwa wote kimoja. Exactly. Muiru wake jok daishoridi pale viyu na ile magazinu upandwa pili kwa kiafisi ni ebu kujeni wasia. Hapa ni wapatia kibaru wa sasa. Alright. Mambo vipi? Labda pale viyu watajafikia nwa ukweli dadi. Tizama maneno. Ehe. Magazine pale vi Muiru kwanza za kikungfua na kuanga nazo nyingi zaidi. Peremba peremba sasa ile foto ya wale pale vi ma champion wote waliokuwa pale wamepigwa kimoja hapa. Asanta. Aje maneno. Here it is. Here it is. That's it. This is the photo from the Master's Challenge. Yes, kitu ni Master's Challenge. Angalia lugha. Wote wote. Na imagine miongoni pale vi mwale ma Master's. Wote mmoja baada ya mwingine ndio wenye namba mo pale vi wanauawa. Angalia mambo. Wulalai. Huyo Mighty. Ehe. Next victim Mighty. Walala. Kurt McKinney. Chucky. Money. Wote wazidi pale kuchujwa moja baada ya mwingine. Asanti sana. Ehe. Kevin Haley Jr. Victim. Ujama na ufala ama chizi wawiri ndio tuwajue. Kumbe kidogo mmoja wao pale vi kweli kuna stakabadhi yake. Huu mshenzi mwenyewe pale vi amekuwa kumbe sasa hapa akiwaje kuingia kwa station pale vi kwa kesi bandia bandia. Na fala mangama nze pale vi kweli amesemekana amekuwa ni mraguzi wa madawa za kulevya pale siku baada ya nyingine. Na chief kusikia vile wacheki sasa kamze pale na kiubidhu. Alidaisha ni kwamba kumbe this time pale vi ataweza kupatiana kikosi cha wana SWAT team. Huu jamaa manze hata guza chini. Bio bio aletwe hapa.
Ati? Profile. Age, weight, height. You recognize him, Kelly? No. Unamkumbuka ujama? Hapana, it happened so fast. Hata surake sikuja kuipata poa. Basi, gaidi wetu si mwingine. Kube, hawakuja kushughulika na yule mwingine mmoja. Need time for us. Monene tunataka pare kamjesh. Niguo. No model citizen. Aha. Gets worse. We had him here last month on something unrelated. Wasikia namna gani? He had worse. The last month kwanza alikuwaga hapa. Jamaa amemtandika bibi yake pare akamfanya kiboko. Moti murehe. Ne deni mumulete hapa hata kama pale basi mnahitaji. Yeyeyei. The strike. Mungekuwa njiani. Yes, msiali kata kauli pale nikupatiana mpaka kikosi cha wana strike team. Si tuandamane na wewe pale aniko. Sorry Kelly. Sorry Kelly, unaweza kaa hapa. Huyo gaidi bado si unasikia pale vi bado anakuhitaji. Yes. You too. Yeah, but we're walking into the valley of the shadow of death here. We're not going to be able to protect you. Yes. Tunaelekea kwa magaidi na tutaweza kukulinda. Oh. Kumaanisha ni kwamba manze tulia hapa pale vi. Na ni kumaanisha uride pale tunaenda kumbamba jangili na tumlete inadi. Warrior. Na Kelly kairetu alojia kwa tu inadi lakini akeja kubaki ni aje. Kubaki hapa kwa station hawezi. Safi cheki magari za masinya msafara manze pale vi umemuendea yule kuruku. Sawa sawa haraka upeshi. Outside pale kumbe kairetu namna gani. Gafra kujipindua sasa alojia kuona exactly sura yake yule jangili harisi. Woi maskini akakumbuka exactly manze pale yule kamshenzi akamshambulia sio mwingine. Waiguru. Hoyo yae. Tizama kagua soro mambo. Exactly na die huyu aliyekuwa pale kwa picha. Kwa hivyo ni kumaanisha wenzetu wafuata wrong number. Amini usiamini. Ati nini? Kubekele alijidai gaidi na yeye achekacheka hapa hivi pale akikura ka ngumu. Wa Kelly, supuna ikabidi pale vieti ni aweje kufanya upelelezi. Amejifanya sinya ati aweje kumfuatafuata jangiri mdogo mdogo. Uishi. Maskini wa Mungu mtoto wa Maulana maskini pale chunga zaidi. Cheki cheki, yuafuata pale na penye pale gaidi yuaishi. Kube jangiri naye ni mjanja hata haishingi pale mtani. Kauzi mwenyewe pale naishi kule masi, yani mashinani. Cheki cheki, hapanako uyu ni ule jangiri wa pili. Sasa, wenzetu wamika, gai ni mboka. Wacha, kauzi anaeleweka tu pale ni pedra, biu biu. Cheki atabe madirisha uwaga afugi kwake sababu anaelewa ni time pale basi masinyo anaeza zuka. Wewe, mara hiyo hiyo, na unasikia kijama kilikuwaga kichampion siku ni wakati mmoja kia wo. Mambo na mnagani sikuizi kimejiaribu pale na madawa za kulevya. Ndohele kenu diaka utadho ukile woko. Matura kama tarolile. Kwa lala, masinya. Nindi mweka gira hitha huu. Nindi mwura kata kedoge woku wa dee. Na kitaki kufiatuliwa, kinahitajika pale kikiwa uhai. Cheki, kilianza kuwekerewa. Haa, pumbafo, boiro. Kam, guruki, kwenda, wazimu. Ndoko tai. Wa, mabuduki kama 22. Nyangao. Right. Ruga ni wagwa. Makosa makosa chunguja kairetu wetu. Bado pale vyu yuwazidi kumfata fata yule gaidi ni aje aje. Paka pahali na penye pale basi aliko kuwa yuwaishi lululu. Makosa makosa. Kumbe kuja kuona churi yani chizi mtani pala mesma mishagari. Zaidi ya sana ilibidi pale na eni yaweje kulioka dinga lake parking mdogo mdogo kando na mbali pahali na penye jangili aliko kuwa. Nyemelea kule kwa keja uishe. Kere chunga sana sabri kumba kumbe huyu chizi mtani ya keja kuja kuelewa. Uishe maskiru wa Mungu malayo yu unakuwa maiti. Tizama wa sasa adunde kure ndani ndani lakini nyuma mwa gari makosa pale viki. Chizi naye alikuwaga pale yu na shughuli za kuja kurudi mtani. Kagua kagua. Uishe kairetu kando kando kumbe pale alijificha. Chizi mtani naye pale kweli dinga ni marivasi kama yu asorora nyuma. Supu akajisunda kule dhinie dhinie. Uishe makosa makosa wewe chunga zaidi ya sana. Aha. Fala manga. Kwanza ni arudi pale mtani ya mesaha ukadhanwa. Arudi. Baba ni kubaya. Right. Makarao washambeba pale basi kumbe yule gaidi. Huyu naye pale ni Megan bibi ya mwenzetu. Amerudi na chochote chenye alikuwaga pale amehama nacho kwake. Safi. Wakiwa pale vina katoi. Sasa hata katoi mwenyewe kanafurahia. Leo tutalala kwa baba. Asanti sana. Kumbe nini? Kele uishe maskini wa Mungu mtoto wa Maulana manyumbani mwake jangili wa sasa. Huyu yae. Brother ni kudiangara. Lo, tafashi ni kwamba uishe maskini pale vi kumbe supu unajichunge sana. Ugaidi brother nikakuleja pale vi ni mambo makamende. Cheki cheki mitambo yote ya computer. Na haswa manze pale vi kumbe sasa zile message zote yamekuwa pale vi yake weja kuzituma tuma kule kwa kikosi cha wana NYPD. Imagine. Mr. Guest, please sign in. Ehe.
kike alijijazia. Na mara hiyo hiyo sasa lazima palangalo jia kumkorugia mwenze tupe ja speedy speedy. Hujia kumuonyesha adles za pahali na penye pale vijangili uko kwanza. Chunguja uridi pale vikule kwa huku tama picha za wenye wameangamia na wenye watakufa, yani watakuja kukufa hivi majuzi. Check uridi target za wenye bawa wenye ameangamiza fala manga. Na kumbe waliokuwa target keri akiwemo ni familia ya mwenzetu makosa. Angalia Megan pale vi na binti yake pale Jenny. Mwana ni Jehova. Goku dire biumbi wa sasa. Kumbe ni aje? Seemed a little too easy, don't you think? Yes, it seemed a little too easy. Uyo jagiri yake shiko hivyo. And he wasn't a great fighter. Oh. Ati nini? Peja pale vi kumbe. Found real killer. 132 Lynn Avenue. I mean, waskia nini? Found the real killer. 32 Avenue Lynn Street. Biobio wa sasa. About time unyoya. Manze pale vikumbe ni waweje kurudi mpaka inadi. Wololo ashaweje kuelewa exactly lazima palo adunda inadi. Sasa kaile tu ni biobio. Kaina sijafuga mlango wa kiamungu. Wacha wacha nifuge mlango wa tristi pale ni hepe. Wow. Hello. Nezekeli. Ewa kuja pale viku wa kebuda unaperemba peremba ujinga ujinga. Gafra gafra. Wenje tu woshe nao pale vini waweje kukambio mbio. Kata umana namna gani kwa keka iretu. Well Kelly. Well Kelly. How nice to see you. How nice to see you again. Gai nisha kuona tena. Fala. Bikoi. Fala manga. I've been. Sinili kuja kuwako pale viku kanitia mabuyu wa nitadike. Sasa ukosuru. Siwe ni champion. Apana. Oh, ngoja tufanye testing. Wololo, right over there. Faster, faster, sasa. Woi, woi, maskini wa Mungu. Lazima pale waweje kukambio mbio. Lasivoka ile tucheki. Manzezi ile mateke zake jangiri refu refu. Ha ha, yai yai. Pokea. Salalae. Maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe. Raundi ina kueleja pale ya kuna mchezo. Warriet kamjesh manze pale vini mbuga mbuga. Ruga namna gani lolo maskini pale dunda inadi. Hapa kuna chaoni ni yeti kuitisha ruhusa. Tudunde pale changuvu. Wewe, wewe, ulea. Uko hapi? Kube, nyanga wa kuna kere. Gai, urumadilo. Imagine, kairetu pale anatoka kwa yani pale vikumbe ni aje aje. Akiwa maiti. Wacha, mori umaskini pale kufanya usuru. Hakuwa mini. Ateke. La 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 la. Nini nini? Dani dani kube wameachiwa pale message. Imagine sasa hii ni familia ya mwenzetu. Mori anaonyeshwa buni kuodoe. Alafu ucheki yo familia venye iko pale vina gashwiri. Cheki jagiri anajiweka kule kwa computer. Wacha mori ukujiona vile. Haha. Wacha. Bio bio kwanza pale ni yaweje kuchukua mtambo apigie Megan. Megan na ye kube sasa anamuonyesha ni aje. Hello. Megan. Megan. Are you okay? Are you okay? Ndiyo niko hapa hivi. Na karanja best yako manze pale vya tandi ametusaidia kuweka vitu kwa ate karaja. Karaja gani? Tell me you couldn't get away and help me move. Yes, na meniambia tu pale vya atakutegea mpaka ukam home. Gai. Is he now? Na kwa hapi? Si wako hapa hivi pale kwanza. Wanafanya homework na toi. Gai. Homework na toi. Megan ibu fanya hivi. Do it. Yes, kama unataka ku. Yani kama unaweza hepa hepa. Sabu ni kwamba kumbe manze pale vya kuli ni kubu. Gai. Manze unanitisha. I love you. I love you. I'm scared, Ken. Yes, I'm scared, Ken. I know. Kai dio naerewa lakini lazima pale vini kamu. Don't hang up. We, usi hang up, wacha kidogo. Aya, we ni besti yangu Kenny. Ebu pale vini wacha tunego na ye kiasi. Kidogo namna gani? Aniaze buda. Nilikuambia tu pale vini ndakubamba. Sa pale vini unataka kuokolea familia yako. Fanya vizuri manze pale vini kuja position fulani wa fulani bada ka 15. Lasivori ni pale vini utapata wamego. Boom. Na kuna chao nini? Roundi ni mimi na wewe. Gayoyo, wacha mori ukusikia vile alicho. Hiyo ni evidence, evidence. Evidence kitu gani? Mark Mende. Tuende maskini pale alibomoa bomoa. Na roundi manze pale vikumbo wanacheza na familia mwenzetu. Bebe. Manze unaenda wapi? Wacha tufanye hii kazi kwa kitabu. Kazi kwa kitabu iliisha tu sana wakati gaidi alikoshika familia yangu. Wai wai. Hey, wai. Moiro, ndoka tume kukuje tagi maiko miwe. Chunga sana, hii inaitwa inaitwa kobora. Yes, naweza nikaku. Ken! Nini tena? We! Eh? Amaiza. Eh, ni vitisho. Yes, kick his ass. Ukisikia vile, ba sasa kagari kataenda govu ine govu atapare kama ni kwa mlima. Vipi mambo? Cheki cheki. Venye kana kamba ba. Ni unyoya ba daddy. Haswa manze pale ni aje. Mbio unyoya. Weje kufika kule kwa lile warehouse lenye na bomo pale vijangiri amedaisha boost. Yani best ni yaweje kufika area. Mambo vipi? Kumbe akacheza pale vina familia mbaya ichizi mtani. Leo ni leo msema kesho muongo. Aniaje manze umekamu. Oh hawa.
Akaguhereria uje yugo rajira. Ngoja nikaribie sasa, unipe hizo story pale visa upuzi zenye unaniambia. Ah, ni aje, welcome to hell. Wewe wako wapi? Unifiatue, mitudie mwenye namba mopane na jua familia iko, yani yako iko wapi? Adoro. Aha. Jangiri na yuache kauchizi uchizi, anaje buda. Nilijua tu utafiatua. Eh? Ya! Vipi maneno? Wacha, Morio yuko serious minus jokes hapa. We mniuru, na unacheka cheka hapa hivi pale, wewe unacheka ugonjwa wewe. Ati, wache kipale vive nyuko na meno chafu. Wawa! Na utanyamaza, utanyamaza. Wawa, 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 kai! Hey, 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 hey! Zote sita! Wa! Karibu na pahali jagiri alikokuwa. Wa! Chekika chuma venye kana toka moshi. Yeah. Wezi fanya kitu. Safi. Kama mbaya mbaya. Jirete manze pale kama unataka familia yako. Morio ni unyo unyo this time pale vi kumfata jangile. Kumbe gaidi na eni kama yuwa cheza na mwenze tu sabu yuwa elewa vijuri manze pale vi hawezi yaka muadhibu hari familia yake pale yuwa yuwa tu pahali na penye iko ni yeye. Ulololololo. Mbona unajificha na unajifanya hapa hivi pale we ni mjanja. Gaidi yuwa muonyesha pale si kujificha. Niko hapa. Mshenzi pale usikia uzito. Uoishe. Mwanaume sasa. Hapa jitete. Maskini pale la sivo bibi yako na mwanao pale wameje kuwa maiti. Tizama maneno. Walala. Ate, unafikiria we ni mkali. Unafikiria we ni mnoma. Heli unge bamba wengine lakini pale viku elisio familia ke mwanaume. Tizama mambo. Ayai. Wa. He, uko mdiangara. Fuata mimi. Hey, kuruku bado pale vini gomisi. Unyoya manze pale viku eli ni kujiachiria. Iko mambo. Nae, murukio. Nini yuko humithi yoguo? Kanyaga kubwa kubwa lu maskini pale vi jama. Panda stairs maskini pale vi una habari yata morio hahemi. Tena kucheki urdi pale chizi mtani ya mejisunda tina. Walala. Remote control pale kumbe ni ya kombora. Jangili urdi pale kitu wameweka standby. Alifinya. Dakika ni 15. Waweje kuona nani champion guy. Wamami alianza kupiga nduru. Vipi maskini pale jamaa sikia sauti ya mkewe. Nenda ucheki. Hohoi. Manze kuna kombora na imeanza pa hivi kulia lia. Ate? We have 15 minutes for the grand championship. We have 15 minutes for the grand championship. Sasa ni wewe ama pale basi ni mimi. Maisha ya familia yako. Yako mikononi mwako. Ate atia. Jirete muze muze. Walala. Iko maneno. Right. Hapa ni paka pangwe kapanguliwe. Cheki zile vidole ni kakuleja manze pale kumbe besti na ajichunge zaidi. Kweli. Zake kuruku zina kuanga chuma. He. Doko duma ogua we. Wololo. Hapa ni nduru. Sasa mwanaume. Yeah! Mwaturo, unaenda wapi nyangao? Huh? Unafikira unaenda wapi? Kamu. Yeah! Vita ijaisha, ni kumaanisha pale familia kwa kwanza. Utaja ipata gidhano wakati vita itakapoisha lolo. Bado maneno. Walalai. Ayo, Morio. Hai. Paka kule mvunguni. Chunga kubondoa pale vina meza. Ati nini? Kazuke. Chunga maisha. Waya. Kaone rufa luto girari ya ige. Mwanaume. Halo. Iko shida. Right. Kuli kama mbaya mbaya. Hapa besti razima weje kungangana mpaka daka mwisho. Gaidi na epare kumbe sasa mejitolea. Aja iweje kuona jama mkari kama huyu. Nyeda gaidi odi tuugwe ni ikola guwakune ni italidama anaela. Gaidi. Iko nini. Walala. Jama nataka upigane. Vita mpaka. Pale vi usikia uzito. Uweje maskini pale vi mwana umianze alianziwa. Vipi. Ha ha ya ya. Lazima ujitete. Ala. Halo. Iko maneno. Wa. Mkurukudu. Leta, leta, leta jamani kusugue ju. Makosa. Salalae. Wa.
ai mwanaume bado yuakumbuka familia unaenda wapi usihepe na kuambia ni mimi na wewe right hiyo familia nita make sure ni kwamba kumbe imeiaga dunia yes kafra maskini pale kumbe kwa sikio tena pokea buti lololololo express maskini pale kumbe ni aje alitelemsho mpaka kule chini chini kabla aguse chini otoyo na ndiye huyu na ni juka lile yake heide lile yake heide wa ni aje buda jamaa amechapua mwanze pale vikweli yako upside down wewe kumbe moyo yuo muonyesha mkamka wewe na ndiye msaidizi wewe ndiye msaidizi unaweza pigana mara ngapi kabla upuchoke gafra gafra moyo yuo muonyesha mwanze hapa hivi na wekele wa jamaa na wache kiufara mangazi kitu kizuri cheki cheki makosa makosa moyo kwanza jisunda ile kamba kule kiunoni nuka unaona tatati mudo mno kihege hiki na bado pale vini meshikilia mwanaume kwani unaweza du nini acha oh yes gaidi nini he mwanaume ndiye alijisikia manze pale akajipata huyu kwa upside down kashanga sasa nianze njaro pale vizen tena za kuja kurudi upande wa juju iko maneno hapa otoyo maskini pale patwa ya matubo kaigagio haya ya cheki cheki kungoa pale zile vidole nikakoleja mua fire marco ati nini na jamaa utasonga maskini ni aje aje ngoja ngoja otoyo express maskini pale ateremke mori unaendie huyu manze walibadilisha na ile ile wa oti huyo maskini amepatiwa ritaya changuvu wacha maskini best pale tena kuja kusorora aliyoje kuona best yani partner wake tena ni maiti na wewe hujakufa uoka mwanaume unatoroka unatoroka ngoja ngoja hiyo familia nilikuambia utaipata yes haya ya na madakika bado pale visa songa outside makosa fu waliteremshana aje maneno uishe makosa mwanaume hapa yua umeumia mwanaume bado pale yua sikia sauti ya mkewe pale tena mwana ewe uishe daddy na wewe ni superman si ukamuokoe mtoto wako ngoja ngoja dakika ni mbili pale na masekunde za songa tafash manze yawe japatikana any time toka ilia zenyewe hiji mambo namna gani na gaidi pale yua muonyeshe bucheki huwezi okoa bibi yako na mwanao na hauwezi jiokoa and you can't save yourself exactly Haya ya bado uwezi jiokoa jamari chukua chuma katari ni yego wangite kidugi ya kukutotia nini yo si unapigana na viatu za chuma ni chuma na chuma sasa zionane mwiri ni chuma kweli wacha tufanye testing jangiri hapa utawashwa na kuambia wawawa ayo ngongole ni wasuma kweli wasimu Umesikiaje uzito? Ni venye sitaki kukutoanga wacha pale vini aje. Chukua kamba area ile this time pale vini kuja kuiendea familia yake. Gaidi yuaona manze pale vile dakika moja imebaki roro maskini pale hapana. Vipi maneno? Ai, awezani alishika kamba chini. Shuka nyangao. Lazima utashuka mpaka hapa chini. Makosa. Nimeno ni ngoma ndume injagagie. Wa, jamali shikiria. Kube vipi hapanda pande at least jagiri naye. Pata ile kamba maskini pale cheki venye yua kamu unyoya haya ya uza uza kubwa kubwa yes na ni uko mbele ya mwingine beste bahati manze pale vya lionelea hatutapigania hapa wacha kwanza pale vini jitunde sasa this time ni okoe familia vipi unaenda wapi swali ni je waelekea wapi maskini pale patoa hata wewe matubu hautakuwa nikakwambia uwezi shinda iko mambo pokea brali wazimu yo yo haha okay no hara nyoes jagiri vidole zilikwama sana sana leta leta hiki kimkono ni ujinga gani pale viuko nao unafikiria tu wewe ni mwanaume unaweza pigana wase katambe yes aya pokea kahigoka ngodhimira ngodhimira sekunde ni 30 na za songa makosa makosa woishe cheki jangiri na nipelekwa mante pale vi kumbe sasa ni changanyikiwa kutukanilie tu yes wala la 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 ukatu viwe niaje baba kaida di usiende mi siende wa gusa chini mori unamna gane hapa ni mganga no woishe maskini pale katoi kaliona mimi ni mededi sasa buda na imanze pale vikumbe mzai hapa ni yangangane ile mbaya juu wacha wacha madhi pale kubia na furaia tini kwamba jamaa jaguka ziwe na habari kobora liko juu yake Kaiye nyewe kaiye kobora liko juu yangu na limebakisha sekunde 13 ate wenda juke bomu ine
Unadhani kuja kwa kombora na wanache kivenye nimechapwa? Wacha. Sasa mwana umemwanze pale vita na ni kuamka. Mbiu mbiu mwanze pale vi kumbe sasa ni kuja kuliendea familia yake. Kumbe sasa hapa aliweja kuonelea woishe. Kwa masekunde hawezi pale vio kwa familia. Kama ni kukufa na kufa pale vi kijamii. Mambo mzima mzima. Daddy, iko mambo. Mamina iwa mwonyesha woishe. Usikamu. We, usikaribia hapa. Kitu imeanza kupiga alam. Mori unai manze pale alikata kaulini ruka juu. Mbio mbio manze pale kube ni kuikujia familia. Kama mbaya mbaya. Olo lo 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 lo. Iko maneno. Woye yo. Ha ha ya ya. Mabaruti. Otoyo alishanga he. Kwani wameoana? Hee. Gaiye, nini hizi mama ua ua za harusi? Sasa unasemaje? Gaidi anacheka. I'm not a child killer. No slaughter of the innocent. I am not a child killer. No slaughter of the innocent. Imagine hiyo tu pale ndio mama wamebahatika. Wala la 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 la. Oishe. Na mimi mwenye ugeidhero hii hunyoku babasa hiyo job. Haki ya Mungu kwani. Wani anze bado niko. Chonjo hata igama anze pale sina yani sina matumbo. Wacha wacha. Wololo. Mwanaume alionelea ni aje. Hiyo job ya ukarau. Heli nikuwe mkulima. Hii. Mambo kama hiyo hakuna. Wala na. Esafi ni Blood Moon ukilipenda. Santi kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu daddy. For those of you